Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Miaka 15 nyuma ya ukuta wa gereza. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wetu Mwamba wa hizi kazi ngumu Arani alikuwa yuko mahali ndani ya nchi ya Nigeria na alikuwa hajui ni wapi alipo. Ni baada ya kwamba alikuwa amefeli mission ya kwenda kumkomboa mtoto wa Biola katika ile kambi ambapo mtoto wa Biola alibakwa mbele yake na kuchinjwa akakatwa kichwa kabisa mbele yake. Aliokolewa katika neno miujiza mtaalamu Arani mwenyewe, lakini mwisho wa siku anakuja kuamkia katika kijiji kingine tena akiwa na mzee ambaye alimpa elimu fulani hivi ya fedha kwa uzuri sana. Juu ya kwamba pesa ina kanuni 3: kupata, kutunza na kuzalisha pesa. Kama ulikuja sikiliza hiyo, basi rudi katika sehemu ya 4 upate kuipata kwa uzuri sana elimu hiyo. Sasa katika sehemu ya 5 tunaendelea pale ambapo alikuwa amemuuliza kwamba sasa kwa nini niko hapa? Upo kijiji cha 5 kutoka mahali ambapo mlitorokea. Ulijuaje mahali ambapo mlitorokea? Kijana wangu, habari zako zipo kila sehemu ndani ya nchi nzima ya Nigeria. Unahisi ingelikuwa ni kazi kubwa mmekuweza kutambua haya? Sasa kwa nini muda gani umepita tangu niwe hapa? Ni mwezi sasa. Alibaki anashangaa akiwa kama mtu ambaye hakuwa anaamini yale ambayo alikuwa ametokea kwa wakati ule. Kwa nini umenisaidia mimi ambaye wewe mwenyewe umekili kwamba natafutwa kila kona? Ulikuwa unaweza kunikamatisha kwa watu hao nikiwa sijitambui? Amina kukutana kuna kusudio kubwa sana kijana wangu. Sijakuelewa unamaanisha kitu gani kusema hivyo mzee? Unahisi nilijuaje kwamba ungelikuwepo mahali ambapo wewe ulipatia ajali? Asa najuaje na nimekaa hapa kwa mwezi mzima nikiwa kama mfu? Ni kweli kwamba kwa uwezo wa kawaida wa mwanadamu wewe ulikuwa umekufa. Unataka kuniambia kama beni jini? Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 4, tuende pamoja katika sehemu ya 5 kupata kujua nini kiliendelea. Simulizi yetu imeandikwa na Fabian Babuya, inasimuliwa na director wetu kutoka hapa Simulizi Max. Unakuwa unaipata kupitia tu channel ya Simulizi Max, lakini kuipata kwa haraka zaidi basi unachukua kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Hapo unakuwa unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu hii ya 5 kujua nini kingeendelea. Ungekuwa hivyo mpaka sasa hivi usingekuwa unaniuliza haya maswali, kwa sababu ungekuwa unajua kila kitu ambacho tunakiongea mahali hapa muda huu kijana wangu. Au unichanganya mzee wangu, sikuelewa unaongea mambo gani hapa. Miezi miwili iliyopita niliota ndoto ya ajabu ambayo kwa mara ya mwisho niliota nikiwa na miaka 40 tu. Ndoto hii ilikuwa ni taarifa ya ujio wa mtu mpya kwenye maisha yangu, mtu ambaye niliambiwa kwamba natakiwa kupewa nguvu za kichawi kutoka huku. Jambo ambalo mimi linishangaza kwa sababu mzima yuko kupingana na hili jambo kwa miaka sasa, kwani mtu wa mwisho ambaye nilimpatiaga hizi nguvu nililazimika kumuua mwenyewe kwa sababu alikuwa anaenda kuwa hatari kwa watu wengine. Kwa hiyo kwa wakati wote huo nimekuwa nikitembelea mahali ambapo niliambiwa kwamba nitakutana na mtu huyo akiwa kwenye nyakati zake za mwisho kabisa za maisha, mpaka siku moja kabla ya kukokota wewe nikafanikiwa kuota ndoto moja ya kutisha ikiniambia kwamba mtu wangu alikuwa amefika, lakini kulikuwa kuna uwezekano kwamba akafika akiwa marehemu, ikiwa na maana ya kwamba huenda tusingefanikiwa kukutana ama kuongea na mimi kumpatia majukumu ambayo alikuwa anapaswa kuweza kuyatekeleza. Hivyo nilitakiwa kuwahi eneo lile. Kuna wakati nilikuwa naanza kuwa na mashaka na uwezo wangu wa kiimani, hivyo nikahisi huenda kwa mara hii sikuwa sahihi na nilikuwa natakiwa kuachana kabisa na yale mambo ambayo nilikuwa nayawaza kichwani mwangu, ila nijiuliza kwamba tangu lini mimi nikapuuzia mizimu. Ndipo nilipoamua kwenda kwa imani. Wakati nafika eneo lile nikiwa na vijana wangu, hata mwenyewe sikuwa na hakika kama kuna hata mmoja wenu ambaye angelikuwa hai. Kwanza sikufanikiwa kujua kati yenu mhusika alikuwa ni nani, ila niliamini lazima tu ambaye angekuwa hai ndiye ambaye angelikuwa ni yeye, ila kama wote mngelikuwa mmekufa ina maana kwamba ningelikuwa nimekosea sehemu. Mwenzako alikuwa amekufa pale pale, ila wewe kwa mbali ulikuwa unachezesha kidole cha mwisho tu pekee, viungo vyote vyako vilikuwa vikifanya kazi kabisa. Ila nilishangazwa kutokana na jinsi ambavyo ulivyokuwa umeweza kuwa hai mpaka wakati ule. Ulikuwa na majeraha mengi kwenye mwili wako, ulikuwa na risasi ndani ya mwili wako, lakini wakati na kuchunguza nikagundua jambo la hatari. Baada ya kuona damu yako ilikuwa inabadilika na kuanza kuwa nyeusi, ndipo nikagundua kwamba ulikuwa umechomwa sindano yenye sumu mbaya sana na ilikuwa imeanza kukuletea madhara makubwa ndani yako. Baada ya kurudisha hapa kuanza kukutibu, nilitambua kwamba kwa matibabu ya kawaida hakukuwa na namna ya kuweza kuyaokoa maisha yako, kwani
kwa uwezo wa kibinadamu wewe tayari ulikuwa umekufa. Jambo pekee ambalo lilibakia ni kuweza kukutibu, ni kutumia nguvu za kichawi ambazo baadhi zilipandikizwa ndani yako ili kuweza kushindana na ile sumu kali ambayo ulikuwa nayo mwilini. Hivyo wewe hapo kilichokufanya ukaamka tena sio uwezo wa kawaida wewe kuishi, bali ni uchawi, japo uimara wa mwili wako ulikufanya uendelee kuwa hai kwa muda mrefu, mpaka muda ambao mimi nilikupata pale chini ya ule mti, kijana wangu. Arana alikuwa amenameza mate kwa hofu kubwa sana akiwa anajikagua kwenye mwili wake, maana alikuwa anaambiwa mambo ambayo kwenye akili yake hayakuwa yakiwezekana. Mzee, unajua naona kama vile umechanganyikiwa hivi. Unaniambia mambo ambayo kiuhalisia kibinadamu hayawezekani kufanyika ama kutokea, na unataka nikuamini? Kwa akili yako ya kawaida hata mimi nilijua huwezi kuamini, ila kuna jambo moja tu la kufanya uamini kwa haya yote. Unamaanisha nini? Kupitia ndoto. Ndoto ipi ambayo umeiota mpaka unaamka kwa mara ya kwanza baada ya kutoka kwenye hicho kifo cha kibinadamu? Wewe utajuaje kuhusu ndoto ambayo mimi nimeota? Kwenye ndoto yako ulikuwa unakimbizwa na vitu viwili, simba pamoja na binadamu. Simba alishindwa njiani tu, hivyo ukabaki na mwanadamu wa kawaida ambaye alikuchoma mshale na ukafikia sehemu ambayo ilikuwa haina njia nyingine, kwa sababu mbele yake kulikuwa na mto mkubwa. Bwana yule akaanza kukubembeleza uweze kwenda kwake ili akuue haraka kuliko wewe kwenda kwenye ule mto wenye mamba wengi, lakini mwisho wa siku wewe ukaamua kurukia mtoni ambapo ukaishia kwenye mdomo wa mamba, na ndio maana umeshtuka kwa hofu kubwa sana kwa sababu ulikuwa unaliwa na mamba. Arani alianza kujivuta kwenye kona ya kile kitanda. Alianza kumwogopa yule mzee kwa sababu alikuwa anampatia mambo ambayo alikuwa anatisha sana. Mtu aliwezaje kuijua ndoto yake ambayo hakumwambia mtu yote yule? Ule ulimwengu ambao aliwahi kusikia watu wakisimulia kuhusu baadhi ya watu kuwa na nguvu na uwezo wa ajabu, alikuwa anauona mbele yake kwa macho yake mwenyewe na kuusikia kwa masikio yake. Najua unaanza kuniogopa kwa sasa, ila mimi ni mtu wa mwisho ambaye wewe unapaswa kumwogopa, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kusaidia, na kama ningetaka kufanya jambo lolote baya, hata haya yote nisingeweza kukuambia kabisa. Umejoje kuhusu ndoto yangu ambayo sijakwambia yote yule? Kwa sababu umeanza kuyaamini yale ambayo nakwambia. Ile ndoto ina maana gani kwangu? Huenda mpaka sasa hivi wewe unahisi ile ni ndoto tu ya kawaida ambayo umeota kama ambavyo huaga unaota zingine, ila ile ndio imeshikilia maisha yako. Arani alishtuka zaidi baada ya kuitwa na jina lake halisi kabisa ambalo hakuwa na kumbukumbu kama kuna mahali alimtajia mzee huyo. Inamaanisha nini? Ulikuwa unashindana na nafsi yako mwenyewe kuweza kuyasaidia maisha yako, na kilichokusaidia ni uimara wako. Yule simba kama angefanikiwa kukupata, inamaanisha kwamba kusingelikuwa na uwezekano wa kukufanya wewe kuwa hai tena, hivyo ungelikufa jumla. Na pia kama ungelikubali kurudi kupambana na yule bwana, angekuteka na kuondoka nawe kukufanya uwe mateka wake, kwa sababu alikuwa anakuhadaa tu kukuambia kwamba angelikuwa kirahisi. Sasa kama angeondoka na wewe kwenye haya maisha ya kawaida, usingefanikiwa kuamka, lakini ungelikuwa ni kichaa maisha yako yote, na kwa nguvu ambazo zimepandikizwa ndani yako ingelikuwa ni hatari kwa watu kwa baadaye. Ilikuwa ni lazima niweze kukuua mwenyewe kwa mkono wangu, lakini mwisho wa siku bahati ilikuwa upande wako, ukakubali kujiachia kwenda mtoni, na ile ilikuwa inamaanisha kwamba ulikuwa umejiweka huru, na ndio maana kwenye maisha ya kawaida umefanikiwa kuishi tena. Arani alitambua kwamba hakupaswa kumchukulia kawaida yule mzee tena, bali alikuwa anapaswa kuwa makini na hatua zake, kwa sababu alionekanika kuwa ni mtu hatari na mwenye uwezo mkubwa, tofauti na vile ambavyo akili yake ilikuwa inamwambia. Hii yote ina maana gani kwangu? Hii ina maana kubwa kwenye maisha yako, kwa sababu mizimu imekuchagua wewe hapo uweze kuwa mrithi wa sehemu ya nguvu hizi. Asizani kama jambo hilo linawezekana. Kwa sababu umetokea nje hapa, au kwa sababu unajiona una mikosi kwenye maisha yako, au kwa sababu unaona kama vile haustahili. Unahisi ulikuja kwenye taifa hili kwa bahati mbaya, au ulikuja kwa ajili ya kufa? Hapana, sio kweli. Wewe ni mtu ambaye ulichaguliwa, na ndio maana ilikuwa ni lazima uweze kuja kwenye taifa hili ili uweze kulikamilisha jambo hili, na ndio maana mpaka sasa hivi uko hapa. Nimeshindwa kufanya kazi ambayo nilitakiwa kuja kuikamilisha. Sasa unaniambia vipi mimi ndiye ambaye nilichaguliwa kwa ajili ya mambo? Kwa sababu kama ungefanikisha kazi yako, maana yake ni kwamba mimi na wewe tusingefanikiwa kukutana na haya yote, usingejua. Unataka kuniambia mizimu yako inahitaji kuona watu wanakufa? Kumbuka mara ya kwanza nimekuambia kwamba kuna baadhi ya mambo yanalindwa kwa gharama kubwa sana, ikiwezekana hata kutolewa kafara. Yule binti ambaye amekufa ilikuwa ni kafara ya wewe kuweza kukutana na mimi.
Damu ndio msingi mkuu wa imani yoyote ile, na ndio maana hata Mungu alimtaka Ibrahimu aweze kumtoa mwanae sadaka. Lakini hakumtoa. Ni kweli kwa sababu Mungu alikuwa anampima imani. Unahisi zile vita za mwanzo zilikuwa zinapigana kwa sababu zipi? Huko kote zilikuwa zinahitajika damu, kijana wangu. Mimi siwezi kuishi huku kwa sababu sio nyumbani kwangu. Nani ambaye amekwambia kwamba unatakiwa kuishi huku? Hizo nguvu zako zinaonekana zinahitaji mtu wa kuishi mapolini kama wewe unavyoishi na watu wako. Huu ni ulimwengu wa kisasa. Wewe sio mimi kwa sababu ulikuwa na maisha yako kabla mimi nilikuwa na maisha yangu kabla. Lengo la haya sio kukufanya uishi huku, bali ilikuwa inaangaliwa mikono salama ambayo kama zingekaa kwa mtu huyo, basi hakuna madhara makubwa ambayo ulimwengu ungeyapata. Kwa upande huu hajapatikana mtu sahihi kwa sababu kila mtu anatamana, ndio maana ulichaguliwa wewe, ila kuna wataalamu wengine kama mimi ambao naamini nao pia wana watu wao pia. Hivyo usije ukajisahau kaamini kwamba wewe hizi nguvu utakuwa nazo wewe tu. Mimi ni mtu mwenye tamaa kubwa ya fedha, mzee wangu. Hauna tamaa ya fedha, ila ni maisha tu ambayo yalikufanya ukawa hivyo. Na ndio maana hata mwenyewe hapo unajutia baadhi ya mambo ambayo uliyafanya na unatamani kurudisha muda nyuma ili usahihishe makosa yako. Sasa mimi nitazipeleka wapi hizo nguvu? Nyakati zitakuja kukuambia kipi unatakiwa kukifanya kwa wakati huo, kwa sababu kadri umri unavyotakavyokuwa unazidi kwenda, utagundua kwamba unazidi kuwa mtu mwenye uwezo mkubwa tofauti na huu ambao unao kwa sasa. Mimi naona mwili wangu upo wa kawaida tu. Unataka kuniambia hizo nguvu zinajificha wapi? Kijana wangu, hakuna kitu ambacho kinakuja bure bila kuwa na gharama zake. Unataka kuniambia nini? Uwezo ambao upo ndani yako ni uwezo hatari, japo nina imani ya kwamba kuna watu wengine mahali pengine pia watakuwa na uwezo kama huo au hata kuwa zaidi ya wewe. Unanichanganya kwa sababu umesema kwamba natafutwa huko nje, lakini hauniambii kwa namna gani naweza kutoka nje ya hili taifa. Badala yake unanitisha tu na hizi nguvu ambazo sijui hata mwafaka wake utakuwaje. Binafsi kama ningelikuwa wewe, hata nisingelikuwa najali kuhusu hao watu ambao wananitafuta, bali ningejali namna ya kuweza kuyamudu masharti ambayo naenda kukupatia hapa. Na kama nikisema hapana, unataka kuwa sehemu ya hatari ya ulimwengu? Hapana. Hizo nguvu ambazo zimepandikizwa kwenye mwili wako haziendani kabisa na hasira. Hasira inapotumika kwa ukubwa zitakushinda kuweza kuzimudu, hivyo unaweza ukafa mwenyewe au ukaua watu wengi kwenye maisha yako. Na kuna kitu kimoja tu ambacho kinaweza kukua haraka. Nini? Mti mkavu tu wa kawaida. Nasema kwamba mti mkavu wa kawaida ndio silaha pekee ambayo inaweza kukua kwa wewe kirahisi kwa sasa, japo sina maana ya kwamba silaha nyingine hazitakuwa, ila zitachukua muda mrefu sana. Unataka kuniambia nini mzee? Unatakiwa kukaa miaka 15 bila kuja kupigana na mtu yeyote ule kuanzia siku hii ya leo. What? Umenisikia vizuri? Kuanzia huu muda ambao tunazungumza hapa, unatakiwa kukaa miaka mingine 15 bila kugombana na binadamu yoyote ule au kiumbe yoyote ambaye atakuwa yupo hai. Mzee, nilijua kama unayafahamu maisha yangu, ila ukweli ni kwamba hakuna kitu ambacho nakijua. Mimi maisha yangu ni ya kukimbizana na watu kila siku. Maisha yangu yanahitaji mabavu ili niishi. Siwezi kumaliza hata mwezi tu bila kupigana na watu kwa kupenda au kulazimishwa. Sasa unaniambia mimi nikae miaka 15 bila kupigana? Bila shaka utakuwa umechanganyikiwa mzee. Kila mwanadamu anaamua yeye hatima ya maisha yake. Unapigana kila mara kwa sababu unajiweka kwenye hayo mazingira ya kufanya hivyo. Ila kama ungelikuwa unayaepuka hayo mazingira, usingekuwa unafikia kwenye hali kama hiyo. Hivyo hiyo kwangu ni sababu ya kijinga, kwani miaka 15 sio mingi kama ambavyo wewe unahitaja hapa, bali ni miaka ambayo inatosha kumfanya mtu kuwa mstaarabu na kuishi maisha ya amani. Una njia labda ya kunifanya nikae mbali na hawa watu ambao una njia labda ya kunifanya mimi nikae mbali na hawa watu ambao wanakitafuta kichwa changu huko nje. Hiyo ni kazi yako wewe kuweza kujua ni kwa namna gani unataka mbali na matatizo kiasi kwamba usiweze kupigana kwa miaka 15. Mimi nitakufanyia jambo moja tu pekee, kuhakikisha kwamba unafika nyumbani kwenu Tanzania bila kusumbuliwa na mtu. Na baada ya hapo, huko ambako kunaendelea utamaliza wewe mwenyewe. Ila hilo ni sharti ambalo unatakiwa kuliishi kwa gharama yote ile ambayo utaiweza, hata kama ni kwa kutumia pesa yote ulionayo. Na sifanyi utani kwenye hili jambo, na maanisha kila neno ambalo nalitoa. Kuna nini hasa kinaweza kutokea kama nikipigana? Hasira waga zina kipimo chake.
Kwa mfano ukiwa na hasira na ukaweza kujizuia bila kufanya jambo la hovyo, ina maana ya kwamba unaweza kucontrol mwili wako kwa usahihi. Kwa wewe kufanya hivyo utakuwa unazicontrol. Ni nguvu ambazo upo nazo mwilini, ila kama hasira zako zitakupeleka kupigana, maana yake ni kwamba utakuwa na kiwango kikubwa sana cha hasira, na wakati wa kupigana utakuwa unatumia nguvu kubwa ya mwili, hivyo utavuruga utaratibu mzima ambao unao kwenye mwili wako, na baada ya hapo hautarudi kuwa kawaida tena. Unaweza kuwa hata mithili ya shetani ambaye dunia itaanza kuundia mpango wa kuweza kuua kiumbe hatari kama wewe, kwani hata mwili wako utatoka kwenye umbo la kibinadamu wa kawaida. Na hiyo miaka 15 itabadilisha kitu gani hasa kwenye hilo? Ni kiwango cha miaka ambacho nguvu hizo huaga zinaweza kujiongoza zenyewe, na unaweza kuziamuru vile utakavyo wewe mwenyewe. Nani ambaye aliweka hiyo miaka kwa sababu zipi? Kwa maana nani aliweka miaka ni swali ambalo hata mimi siwezi kukupatia majibu yake, ila sababu ni kwamba watu wengi wanapokuwa na uwezo mkubwa huaga wanaanza kukurupuka na kufanya mambo ya hovyo zaidi, kwani wanaamini kwamba wanaweza kufika popote na kufanya mambo yote yale ambayo wanayataka wao. Hivyo imewekwa miaka mingi ambayo inaaminika kwamba ukiwa na hizo nguvu kwa miaka 15 bila kuzitumia, maana yake ni kwamba unaanza kuzizoea na kuona ni kitu cha kawaida. Hivyo miaka hiyo ikifika hautaweza kuzitumia kwa ubaya, kwani hakuna kitu kigeni kwenye maisha yako. Kwa maana hiyo hata kama ikitokea mtu akawa ananionea, inatakiwa nisipigane naye. Ndio, wewe jilinde tu usiuawe. Basi nitawezaje kuzitumia hizo nguvu? Nyanyuka unifuate. Na majeraha kwenye mwili wangu tayari shapona. Then nikuoneshe kitu. Alitoka humo ndani kwa mara ya kwanza baada ya kukaa kwa muda mrefu huku akiwa haamini yale maelezo ambayo alikuwa amepewa, kwani alikuwa na mengi ndani yake. Ilionekanika kuwa kama hadithi ya kufikirika, ila ni maisha ya kweli ambayo alikuwa anaishi yeye na alikuwa yakimtokea. Lakini kuishi miaka 15 bila kupigana kwa mtu kama yeye ambaye ndio alikuwa maisha yake ya kila siku, ingewezekana vipi? Alani alipewa elimu kubwa na kuonyeshwa mengi ambayo alibaki kuwa ni siri yake. Kila swali ambalo alikuwa nalo lilijibiwa kwa wakati wake, hivyo ikawa imebakia safari tu ya kuweza kurudi tena Tanzania. Alikuwa anatafutwa kila kona ya lile jiji la Abuja, lakini mganga yule alimtafutia watu ambao walitakiwa kumsafirisha mpaka Kenya, ambako angeingilia Tanzania kupitia mpaka wa Bodo na Namanga. Jambo la kusikitisha ni kwamba baada ya yeye kuondoka tu, yule mganga alikutwa amekufa, yeye na vijana wake wote wa kazi. Hakuna ambaye alijua kwamba lile jambo lilikuwa linawezekana vipi kutokea, ila ilikuwa ni hivyo, na hiyo siri ikabakia kwenye kifua cha Alani peke yake, ambaye alitoroka ndani ya jiji lile akiwa na kiasi cha pesa cha bilioni 20 ambazo kwa kuhonga maskari wa barabarani alifanikiwa kufika nazo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa tuko ndani ya nchi ya Tanzania, msikilizaji, na mitaa ni Kinondoni studio. Ni maeneo mapya ambayo alikuwa anaishi bwana Simon. Maisha hayakuwa yakienda sawa hata kwake pia, na kwa muda kadhaa alisikia simulizi za mwenzake akijua basi huyo alishakufa, asingeweza tena kurudi Tanzania. Alikuwa amemkatia tamaa rafiki yake Alani, kwa sababu hata yeye aliamini bwana huyo asingeweza kutoka huko akiwa salama. Kwa namna maisha yalivyokuwa hayaeleweki bwana. Pesa ambazo alikuwa anazipata nyingi alishia kuzitumia kwa wanawake ili kujipa faraja ya kazi ngumu ambayo alikuwa anaifanya. Alikuwa anarudi mahali ambapo alikuwa anakaa baada ya kutoka kumsindikiza mwanamke ambaye kwa maongezi yao tu alionekanika kuwa ni mke wa mtu, kwa sababu bwana huyo alikuwa akimsisitiza mrembo huyo kumdanganya mume wake kuhusu ratiba za kazi ili kusiwe na tatizo nyumbani kwake. Ndipo akawa amefika mpaka karibu na kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga, lakini alikuwa amepiga hatua kadhaa. Ni kama vile aliona kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Alianza kutembea kwa haraka zaidi, kwani kazi ambayo alikuwa anaifanya ya kupeleleza watu ingeweza kumuingiza matatizoni muda wote ule. Hivyo alikuwa akijiandaa kwa lolote ile ambalo lingeweza kutokea mbele yake. Moja kati ya sifa za mwanaume ambaye yupo bora ni pale ambapo unakaa mbali na wake za watu. Ni hatari sana kama na wewe pia ukija kufanyiwa hivyo. Naelewa unajua kwamba hii dunia ina kiama, ndugu yangu. Labda kama mume wa huyo mwanamke akawa anamtesa mkewe, na wewe ukawa ni kama sehemu ya faraja kwake. Ila bila hivyo kana mbali kabisa, atakuletea matatizo tu kwa baadaye. Hakuzingatia ujumbe ambao alikuwa amepewa, bali mtu wa ujumbe. Ile sauti alikuwa anaijua vizuri, kwani ilikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa ameshamkatia tamaa ya kuwa hai. Ndipo aligeuka kama ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni fikra zake tu, na
za kujishtukia akiwa ametoka kumsindikiza mke wa mtu, ila kweli baada ya kugeuka alimwona mtu akiwa amevaa hoodie usoni. Alimsogelea mshikaji wake wa faida akiwa haamini. Wawili hao walikumbatiana wakiwa wanacheka kwa pamoja. Ndugu yangu, bila shaka wewe ni mchawi. Kwa taarifa ambazo nilizipata ndani ya lile jiji, sidhani kabisa kama nilikuwa najua kwamba tungelikuwa kwa hai. Mpaka sasa hivi nilikuwa najua kwamba wewe ni mfu, ndugu yangu. Nilikwambia siku ile, kwenye maisha yako hata kama una nafasi ya 1% tu ya kuyapigania maisha yako, basi usiikatie tamaa, kwani inatosha kabisa kubadilisha historia nzima ya maisha yako yote. Nilisikia kwamba yule binti alikufa, sasa ulitokaje kule? Hiyo ni hadithi ndefu Simon, ambayo kwa sasa hivi sina uhakika kama naweza kukuambia, bali kuna siku ambayo nitakaa na wewe na kukusimulia, ila sio kwa sasa. Unanitisha Arani. Ni kipi kinaendelea kwa sasa? Nimerudi nyumbani, lakini nahitaji unisaidie jambo moja tu. Lepelo. Kuna siku kwenye mazungumzo yetu na watu wenye uwezo hapa Tanzania, uliwahi kuniambia kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuwapotezesha watu kwa muda mrefu, sio? Ndio, ni kweli. Nahitaji kukutana na huyo mtu. Rafiki yake alimwangalia mwenzake kwa umakini, akatambua huko ambako alitoka hakukuwa kwema. Upo matatizoni, sio? Nipo kwenye matatizo makubwa sana na uhai wangu unategemea kwenye hili, kwa sababu kadri nitakavyokuwa nachelewa kufanya maamuzi ndivyo maisha yangu yanaenda kuwa mafupi sana zaidi. Ni kweli kwamba wewe ndiye uliyemua yule binti kama taarifa zilivyokuwa zimesambazwa? Simon, sikumua yule binti, la kuna mengine ambayo yametokea na yataendelea kutokea, na ndio maana nahitaji kupotea kwa sasa hivi. Na nimekufuata wewe kwa kuwa ni rafiki yangu ambaye nakuamini kwa maisha yangu. Lini unahitaji kumwona huyo mtu? Muda huu. What? Maisha yangu yapo kwenye hatari muda wote ule, kama tu kuna watu watajua nipo Tanzania. Basi twende tukatafute usafi. Simon, nimekuja na gari, wewe nipe mwongozo tu wa wapi tunatakiwa kwenda. Simon akabaki amedua. Rafiki yake alikuwa anazidi kumshangaza, ila hakuwa na namna kwa wakati ule zaidi tu ya kufuata maelekezo, kwani alikuwa na mengi sana ambayo alikuwa anahitaji kuyajua, ila muda ule haukuwa sahihi kwa ajili ya yeye kujibiwa yale maswali yake. Safari kaenda kuishia mawe pande mbele ya kiframe kimoja hivi cha chuma ambacho kilikuwa kinamilikiwa na mwanaume mmoja hivi wa makamo kidogo, mmoja ambaye alikuwa anauza pombe kali. Nyakati hizo kuna vijana ambao walikuwa wanalewa na kuna wengine walikuwa wameshalewa tayari na wakaendelea kuponda starehe za ulimwengu. Arani alikuwa mpole kuangalia hayo maajabu wakati akiwa anafanyika. Simon alishuka kwenye gari na kwenda kwenye kile kibanda ambapo aliongea na mhusika kwa dakika nzima, ndipo akarudi na mtu yule ambaye alionekana kuwa na mashaka kiasi. Umeshajiandaa? Ndilo lilikuwa ni swali lake kwa Arani. Aligeuka kumwangalia Simon, akampatia ishara ya kukubali, ikamlazimu kusema hivyo, nifuate. Kwamba ndio tunaondoka au? Alihisi angepewa muda, lakini haikuwa hivyo. Ulikuwa ni wakati wa yeye kuweza kutoweka kwa nyakati zile na kwenda kutekeleza yale ambayo alikuwa anayataka. Alitembea kwa hatua kadhaa mbele akiwa kama mtu ambaye alikuwa kwenye mshangao, ila alimtaka mwanaume yule amsubiri kwa muda kidogo arudi kwa Simon. Sina hakika ya kwamba mimi na wewe tutakuja kukutana baada ya muda gani, ila nenda kaishi maisha ambayo unayataka. Unastahili, na asante sana kwa kuwa rafiki bora kwenye maisha yangu. Hakuongea maneno mengi, ila yalikuwa na ujumbe mzito ndani yake. Wakati anamaliza kuongea hivyo, akamkabidhi karatasi ambacho kilikuwa na maelekezo ndani yake. Gari niondoke nayo. Gari ni ya kwako. Kila kitu kipo ndani humo. Alitoka haraka, hakuhitaji maelezo yawe mengi kwa sababu alikuwa na sharti zito la kuweza kulitimiza, na kadri alivyokuwa nazidi kuwepo rayani ilikuwa inaenda kuwa ni ngumu kuweza kulitimiza sharti hilo. Simon akiwa anachekelea kupata gari la bure ambayo hata hakuhitaji kujua imetoka wapi. Alifungua kile karatasi kujua kilikuwa kina kipi hasa cha kumfanya yeye kwenda kuishi maisha ya ndoto zake. Baada ya kukisoma, alikaa kwanza ndani ya gari. Alihisi akiwa yuko ndotoni na rafiki yake hakuwa amekuja kweli, kwani ni jambo ambalo halikuwa linawezekana kutokea. Lakini baada ya kujipiga makofi alitambua kwamba alikuwa hai. Haikuwa ndoto, bali ulikuwa ni uhalisia unamtokea kwenye maisha yake. Alielekezwa kwamba alikuwa anatakiwa kwenda kubeba bilioni 2 ambayo ilikuwa imeachwa kwenye takataka maeneo ya Buguruni. Simon alizisoma hizo namba mara 10 ili kuona kama alikuwa anaona vibaya, maana bado akili yake haikumpa jibu vizuri. Aliendesha gari kama mtu ambaye alikuwa amepona kwenye fumanizi. Spidi ya gari ilimfanya yeye kufika haraka sana. Neno hilo
Alianza kufukua kwenye matakataka mpaka watu wakawa na mshangaa, maana alionekanika kama mtu ambaye alikuwa amepagawa. Alikuwa anautafuta mfuko ambao alikuwa ameelekezwa, na kweli baada ya muda alikutana nao. Aliubeba kwa pupa na kurushia kwenye gari bila kujali uchafu ambao ulikuwepo pale. Alifungua ule mfuko na kukutana na mabunda ya noti za dola. Kazi yake ilikuwa ni kwenda benki tu kuzibadili kuwa fedha za Kitanzania. Bwana yule alianza kucheka. Kwa wale ambao walipita karibu na gari walikuwa na hisi ni kijana ambaye huenda madeni yalimfanya kuehuka. Hakuwa kiamini kama alikuwa ni mtu timamu, ila hawakuwa wanajua kama mwenzao alikuwa ameyapata maisha kwa namna ambayo hakuwa kitarajia. Hakutaka kujua zile pesa zilipatikana vipi au zilitoka wapi. Yeye alijua kwamba anaenda kuwa tajiri na hata ile kazi yake asingelikuja kuifanya tena. Simon aliondoa gari lake kwa kasi ya ajabu, kwani dunia ilikuwa kwenye mkono wake kwa wakati ule. Arani alitembea na mzee yule upande wake mpaka walipokuwa wamekutana na usafiri wa bajaji. Alimtaka wapande. Wakarudi tena mpaka katikati ya jiji na kwenda kutafuta sehemu ambayo ilikuwa na simu ya umma. Aliingia ndani ya chumba cha simu hiyo akimtaka Arani aweze kubaki pale pale nje. Alikaa kwa dakika 5 mle ndani baada ya kuonekanika kuongea na mtu huku akiwa anamwangalia Arani kwa umakini zaidi. Arani alikuwa anaangalia mazingira yale kwa usahihi, kwa sababu jambo ambalo alikuwa analiombea pale lilikuwa ni kuto kuingia kwenye hali yoyote ambayo ingemfanya kupigana na watu. Kulikuwa kuna uwezekano wa kuja kuwa jitu la ajabu, na ndio maana alitamani mambo yale yaishe haraka. Pesa yangu mimi ni milioni 1. Asija kuelewa na kupatia milioni 1 kwa kipi? Na mpango wa kupandisha dau kwa sasa. Hii kazi ni hatari, japo naonekana kama naifanya kwa dakika chache tu. Mimi kukutanisha na hawa watu sio kazi rahisi kama ambavyo unafikiria wewe. Kama unaona kwamba hiyo milioni ni pesa kubwa sana, basi naweza kulifuta dili lenyewe hili. Arani hakuwa na namna zaidi ya kuzama mfukoni na kutoa milioni 2 akampatia bwana huyo ambaye alianza kuchekelea na kuanza kuondoka, hali ambayo ilimshangaza Arani. Unaondokaje wakati haujamaliza hili jambo? Amina, wewe tumemalizana kwa sasa na sitegemee kuja kukuona tena. Subiri hapa kwa dakika 10 tu, hawa watu watakuja kuchukua. Alitamani kuendelea kuuliza maswali, ila mwenzake hakuwa na muda naye kwa sababu akili yake ilizama kwenye zile pesa. Alitoweka pale akiwa anakimbia. Maisha ya Uswahilini yalimfanya kuelewa thamani ya pesa kubwa kama ile kuitengeneza kwa usiku mmoja. Baada ya dakika 10 Arani akiwa anazidi kushangaa, kuna gari nyeusi ilisimama mbele yake. Huenda kwa sababu ndiye mtu pekee ambaye alikuwepo pale maeneo ya na wahusika wakamtaka aweze kuingia ndani waondoke. Hakuwa na imani na watu hao, ila pia hakuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya kwa muda ule. Baada ya kuingia alikutana na sura ambazo hakuwazia kuziona mahali popote pale. Watu wale walimfunika uso wake ili asiweze kujua anaelekea wapi. Kwa hesabu zake ni kama saa nzima ilipita watu wale wakiwa wanazunguka naye kwenye gari. Kwenye moyo wake alitambua kwamba hakuwa anaenda mbali na yale maeneo, lakini walikuwa wanamzungusha tu kuweza kumpoteza. Baada ya muda kidogo alishushwa kwenye gari na kuanza kuelekea chini ya jengo ambako baada ya lango la juu kufungwa alifunguliwa uso wake. Hakutambua alikuwa eneo lipi kwa nyakati zile, ila aliamua kuwa mvumilivu tu wakati wanaendelea kutembea kwenye eneo ambalo lilikuwa na ukimya mkubwa kupita kawaida. Eneo ambalo walifikia walikutana na mwanaume mmoja ambaye alikuwa anafanyiwa masaji na wanawake warembo wawili. Umri wake ulionekanika kwenda kiasi, lakini pesa zilimfanya kuwa vyema zaidi kwa wakati ule, hivyo hakuwa na wasiwasi na yale maisha yake. Baada ya kugundua kwamba alikuwa na ugeni, aliwataka watu wote waweze kuondoka ili wabaki wao wawili tu, yeye na mhusika. Sura yako sio ngeni kwangu, bila shaka ni wewe ambaye umekimbia kesi huko Abuja. Nilizani mnafanya kazi bila kuanza kuuliza habari za watu kwamba wametokea wapi na wamefanya nini. Na sijakuuliza hayo maswali, ila nimekuuliza hilo kwa sababu wewe kesi yako ni tofauti kidogo, ila haina tatizo kwa sababu uwaga siulezi hayo mambo yote, bali nataka kujua unahitaji kwenda kwenye mazingira namna gani. Nahitaji eneo ambalo naweza nikaishi kwa miaka 15 tu, baada ya hapo nirudi uraiani kama kawaida. Eneo la nagana maanisha ambalo naweza kuishi bila kukutana na watu wengi ambao wanaishi huko nje. Unamaanisha nahitaji kukaa mbali na mwingiliano wa matatizo ya kidunia, si ndio? Yaani mpaka hapo umenielewa vyema kabisa. Kwa miaka 15 ni mengi kidogo, ila nadhani kwenye akili yako unaweza kwenda jela. Ndio. Milioni 100 ndio pesa unapaswa kulipia. Maelezo jitoshelezi. Hakuna maelezo mengine ambayo yanahitajika hapa. Kirahisi tu hivyo.
kijana wangu, sipo kwenye hii kazi kwa bahati mbaya. Nina miaka zaidi ya 20 nafanya kazi hii hapa, hivyo hakuna kitu ambacho wewe hapo unaweza kunielekeza mimi hapa. Utakutana na mkuu wa gereza ambaye ni kijana wangu na huaga anafanya kazi kwenye gereza moja kubwa la siri. Huko utafichwa kwa miezi kadhaa bila mtu yoyote kujua, ili usije ukakaliliwa sura yako, na baada ya hapo utaweza kuchanganywa na wenzako, kwani uso wako utakuwa hautambuliki tena kwa kujaa ndevu, na kwa mazingira ya kule nadhani mwezi mpaka miezi 5 inakutosha kabisa kuwa tofauti. Sasa bahati mbaya ya hilo eneo ni kwamba wanaishi baadhi ya watu wenye mabavu pia, hivyo unaweza ukachagua maisha aina mbili ambayo wewe utaenda na upande mmoja. Ukubali kuwa mtumwa wao, au kama una mabavu zaidi yao unaweza kuwa mfalme huko ndani. Baada ya miaka 15 kuisha unaweza kwenda na njia yako, na haya ndio makubaliano yangu mimi na wewe. Nitajuaje kama hautakuja kuniuza? Kama ningelikuwa na wauza watu, hata huyo ambaye amekuleta kwangu asingekuleta. Mpaka upo hapa maana yake ni kwamba anaelewa jinsi tunavyofanya kazi, na sijafanya kazi na wewe tu, bali hii kazi nimeanza muda mrefu, kwa sasa ni muendelezo tu. Nimesaidia kupotea kwa majambazi sugu ambao walikuwa wanatafutwa, wauaji, wabakaji, wanasiasa ambao walikula pesa nyingi za umma, na hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kupatikana. Asa nije nikuuze wewe ambaye hata siyajui maisha yako kiundani ni yapi? Hii kazi inajengwa kwa imani. Siku habari zikivuma tu kwamba nimemuuza mtu wangu hata mmoja, maana yake ni kwamba nitapoteza wateja wangu wote. Uzuri ni kwamba serikali hawana taarifa juu ya hii biashara, na huko serikalini na watu wangu wengi sana, kwani nje hapa nina maisha mengine ambayo hakuna mtu anaweza kujua kwamba nafanya hii kazi. Kwa hiyo unapaswa kuwa na maamuzi kama mwanaume. Kama unachagua jingine unaweza kwenda, na baada ya hapa mimi na wewe hatutakuwa na haja ya kuja kuonana tena. Nipe laptop na account yako ya benki. Zoezi lilikuwa la muda mfupi tu, mwanaume akahamisha kiwango iko cha pesa, na maisha mapya yalienda kuanza ndani ya gereza ambako alitakiwa kukaa kwa miaka 15, lakini kwa bahati mbaya huko aliambiwa atachagua kuwa mtumwa au kuwa mfalme kama ana mabavu, na moja ya sababu ambazo zilimfanya yeye kwenda huko ni kukaa mbali na utumiaji wa mabavu. Nini ambayo ilikuwa inaenda kuwa hatima ya mwanaume huyo? Bana, msikilizaji, simulizi yetu ipo hapa. Miaka 15 nyuma ya ukuta wa gereza, ndio kwanza tunaenda kuianza hiyo safari, si ndio? Simulizi yetu unaweza kuipata kwa haraka zaidi kupitia WhatsApp nambari 0677062012 mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. YouTube channel Simulizi mkisubscribe, endelea kufuatilia kwa karibu sana simulizi yetu. Na hapa tunakwenda kuianza sasa safari ya miaka 15 nyuma ya ukuta wa gereza. Twende kwanza upande huu. Nitakupata tu Noeli. Ndio kipande ambacho tunaanza nacho katika sehemu hii. Na mahali tunakoanzia ni Mbeya huko Sido. Nitakupata tu Noeli, Mbeya Sido. Kwenye soko hilo kubwa Mbeya ambalo linawaokoa wafanyabiashara wengi wakubwa kwa wadogo, alikuwa anaonekanika mwanaume mmoja ambaye alikuwa anafuatiliwa na bwana mmoja. Ulikuwa ni usiku wa manane ambao jiji hilo lenye baridi na utajiri mkubwa wa mazao likiwa limetulia. Ni wale tu wasafiri na watu wa starehe ama ambao walikuwa na kesha kuweza kutumia na kutengeneza pesa kwa ajili ya maisha yao. Lakini ilikuwa ni tofauti kwa wanaume hao ambao walikuwa wanasakana kwenye mvua ndogo ambayo ilikuwa inaendelea kushuka taratibu na kufanya usiku huo kuwa na vurugu na baridi kali, tofauti na ilivyokuwa kwa nyakati nyingine. Bwana huyo ambaye alikuwa anafuatiliwa na mwanaume huyo alijiona mjanja kwa sababu alikuwa anahisi anamuingiza kwenye 18. Bwana huyo ila kujua kama alikuwa anamrahisishia kazi mwenzake, kwa sababu kwanza hakujua alikuwa na lengo lipi mpaka kufika maeneo hayo. Akiwa anaendelea kutembea huko akiwa anatabasamu kwa sababu alijua kwamba anaenda kutengeneza pesa muda mfupi ambao ulikuwa unafuata. Baada ya hapo alitazama nyuma na kushtuka baada ya kuona yule mtu wake hayupo. Alikuwa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha kidogo, hali ambayo ilimpatia wasiwasi, akashindwa kuelewa kwamba ni jambo gani lilikuwa limetokea. Alianza kuangaza tena lakini hakuona mtu yeyote yule. Hali ile ikamtisha zaidi na kumfanya aanze kukimbia mpaka alipokuwa amefika kwenye godown kubwa ambalo lilikuwa linatumika kuuza nguo na viatu. Alikutana na watu kadhaa akiwa na hema. Alionekana kumwogopa mmoja zaidi kwenye kundi la watu wale, hivyo
Alisogea ambapo mwanaume yule alikuwepo akiwa na hema kwa nguvu. Nilikuwa nimeongozana naye mpaka alipofika hapo nyuma kidogo akapotea ghafla. Aliongea akionyesha mashaka ambayo yalikuwa hapo kwenye uso wake. Safi, maana yake ni kwamba atakuwa karibu na alihisi huenda kwamba tutakuwepo hili eneo. Shika pesa yako na upote haraka sana. Kijana yule alipokea malipo na kuanza kutoweka eneo lile akiwa mwingi wa haraka na wasiwasi kwa sababu alikuwa amekamilisha kazi yake. Sasa alikuwa amekamilisha kazi gani? Siku moja nyuma tupate kujua ni kazi ipi. MJ waweza kumuita Mbeya judge, yani hakimu wa Mbeya, kama ambavyo alipenda kujiita yeye. Alikuwa ni mwanaume ambaye kulia mtaani zaidi. Kukulia kwake mtaani kulimfanya kuhisi jiji lote ni la kwake. Aliona kama yeye ndiye mwenye haki ya kutoa hukumu kwa wakosaji ndani ya jiji la Mbeya, na ndio maana akajiita kwamba yeye ndiye alikuwa ni hakimu wa jiji hilo. Usiku wa nyuma yake alikuwa ndani ya kumbi ya starehe karibu na Wanjelwa, ndipo akasikia kwamba kuna mtu alimuulizia maeneo hayo. Mtu huyo alipita maeneo ya Mbeya City Pub akiwa anatafuta hilo jina kwa kijana mmoja ambaye alikuwa kama teja. Lakini hilo halikuishia hapo tu, kwa sababu wakati anamtafuta mwanaume huyo alitambua hilo, hivyo kazi yake ilianzia hapo. Kijana huyo aliahidi kwamba angempatia bwana taarifa huyo baada ya kuahidiwa malipo mazuri ya kiwango kikubwa sana cha pesa, hivyo akampatia namba yake ya simu. Lakini baada ya mwanaume huyo kuaga, yule teja alipitiliza mpaka walipokuwepo walinzi wa VIP, akatoa taarifa ya kutafutwa kwa MJ na akahitaji bwana huyo apewe taarifa haraka, na ndilo jambo ambalo lilifanyika. Mwanaume yule ambaye alikuwa anamtafuta bwana yule alizuga kama ameondoka lile eneo, lakini haikuwa kweli. Alijibanza kwenye magari ambayo yalikuwa yako nje ya lile eneo mpaka alipofanikiwa kuvuka upande wa pili, ambako alijibanza kwenye ukuta mmoja hivi kwa sababu alijua yule kibaka angeharibu shughuli yake, na ndizo zilikuwa hesabu zake kamili. Lakini mambo yalienda tofauti na alivyokuwa amepanga yeye, kwa sababu umeme ukazima ghafla lile eneo, hali ambayo ilifuatiwa na milio ya risasi, hivyo kila mtu akawa anakimbia kuweza kuiponya nafsi yake. Na baada ya muda wa dakika kama 10 eneo likatulia. Alijitahidi kuwatafuta watu wake lakini hakuwapata, hali ambayo ilimfanya usika wake kupotea, na hakuwa akijua kwamba bwana huyo alikuwa anapatikana wapi ndani ya jiji hilo kubwa. Hapo ikawa imebakia hesabu yake ya pili. Hesabu yake ya pili ilikuwa ni kwenye namba ile ambayo alimpatia yule teja. Alitambua kwamba kama ni sehemu ya watu wale, ni lazima tu angemtafuta ili amuingize kwenye ule mtego, na ushindi wake ulikuwa unaenda kuwa hapo. Ni kweli alisubiri mpaka kesho yake, ambapo majira ya saa 7:30 usiku alipigiwa simu na kuambiwa afike karibu na Kabwe, ambapo angekutana na yule teja. Akamuonesha mhusika wake alipo, kwa sababu aligundua ni wapi wangelikuwa usiku huo na maskani yao yote, hivyo kwake ikawa ni nafasi ya dhahabu. Baada ya kufika pale siku usika kufanikiwa kumuona yule bwana, na eneo ambalo alimtajia lilikuwa ni lile ambalo kwa juu yake kulikuwa na wacheza kamari. Palikuwa wazi bado, na ni watu wachache sana ambao walionekanika kuwa na uchungu zaidi na pesa wakionekanika kuwepo maeneo yale. Aliangaza kila upande mpaka alipoona mtu anamchungulia akiwa amejibanza kwenye nguzo za umeme. Baada ya kugunganisha macho, kijana yule alianza kutembea taratibu kuingia ndani ya soko. Alitambua hakuwa yule ambaye yeye alikubaliana naye, ila alielewa ni lazima tu walikuwa wamoja tu, na yule ndiye ambaye alikuwa na kazi ya kumfikisha sehemu husika, hivyo akawa makini zaidi kwenye hilo. Alielewa anaingizwa kwenye mtego. Hakupata shida kwa sababu aliuandaa mwenyewe, na ndio maana baada ya kutembea hatua kadhaa alipotea. Hakupotea kwa kukimbia, bali alipita chochoro nyingine kwa mbio, akaenda kutegesha kwa mbele, ambako alianza kumwangalia kijana yule akiwa anazipunguza chochoro kadhaa mpaka alipokuwa ameingia ndani ya godown. Hakukaa sana, akawa anatoka kule baada ya kupokea malipo yake. Baada yule ambaye alikuwa amejibanza kwa ajili ya kumsubiria yule kijana atoke mle, alikuwa anaziona hatua zake, hivyo alimsubiria aweze kutokezea kwenye kile kichochoro tena. Hao watu wako umewakuta? Ni sauti ambayo ilimshtua kutokea nyuma, sehemu ambayo kulikuwa na duka kubwa la mikoba. Wapo mle ndani ndio. Kwa nini hili eneo halina ulinzi? Ni leo tu kwa sababu walijua kwamba ungelikuja eneo hile. Yaani kwamba hawa walinzi wanamuogopa huyo MJ.
Yule ni muuaji. Unaweza kumshinda kwa nguvu ya dola, ila anaweza kufanyia ukatili wa ajabu mkikutana huko mtaani. Sasa walinzi wa kawaida wa hili eneo watakuwa na kitu gani cha kuweza kuongea kuhusu yeye? Umeua watu wangapi kumfanyia kazi huyu mtu? Unaongea na nani? Unafanya kazi na huyu mtu bila shaka, na ndio maana badala ya yule teja kuja pale, wewe ndiye ambaye umekuja ili kuniingiza kwenye mikono ya huyu mtu kirahisi bila kujua mimi ndiye ambaye nilikuwa nataka ya mambo yaishie hapa. Alianza kubabaika na kuhitaji kukimbia. Hatua zake zilikuwa ndogo tu. Yule mwanaume alitembea kwa kasi, akakita kwenye ukuta na kutua mbele yake. Alipogeuka alikuwa anazamisha kitu kwenye tumbo la yule kijana ambaye alihangaika kidogo tu na kisu kikazungushwa vizuri tu kwenye tumbo lake. Akashuka chini na kubaki akiwa na garagara bila hata msaada, huku mwanaume yule akiwa anapotelea kwenye ile godown. Wale ambao walikuwa wako mle ndani hawakuelewa ambaye alikuwa akiendelea eneo lile, kwa sababu waliambiwa mhusika alikuwa karibu, hivyo angejitokeza muda wote ili kuanzia wakati ule waweze kumshambulia kwa silaha ambazo alikuwa nazo mikononi na kujua kwamba yeye ni nani haswa na alikuwa akimtakia nini MJ. Lakini hesabu zilikuwa zinagoma kwa sababu mtu mwenyewe hakuwa ametokea mpaka wakati huo. Ikamlazimu MJ kuwatuma vijana wake waende nje kuangalia, huku yeye akibakiwa na kijana mmoja tu ambaye walianza kuongea naye kwa kubishana, hivyo wakapoteza umakini. Wawili waliokuwa wametoka nje walitembea kwa hatua kadhaa mpaka nje, lakini hawakuandaliza uwepo wa mtu, hivyo wakaamua kuingia kwenye vichoro ambavyo vilizungukwa na maduka kuona kama wangefanikiwa kumpata mtu wao. Mazingira yalikuwa kimya, hivyo ikawalazimu kugawana maeneo, kwani walitambua mtu wao asingeweza kuwadanganya kuhusu uwepo wa mtu mwingine hilo eneo. Alionekanika kuwa mkubwa zaidi ya mwenzake. Alikutana na damu ambazo zilionekanika kuchuruzika kutoka kwenye kisu ambacho kilimshambulia mtu. Alifuata damu zile, lakini baada ya kufika kwenye kona moja zilikomea. Alijaribu kuwaza kama damu hizo zilikuwa ni za nani kwa nyakati hizo za usiku kama hizo, na ndipo akakumbuka kwamba kuna kijana mmoja alipeleka taarifa kisha akatoweka haraka, hivyo akarudi kwa nyuma tena, na ndipo damu zile zikamuongoza mpaka kwenye damu nyingi ambazo zilikuwa zinavuja kwa wingi na zilikuwa zimesambaa kila kona. Nishtuka kukutana na mwili wa yule kijana wao ambaye aliwapa taarifa. Alimkagua kama yupo hai, ila alitambua kuwa ni mfu, na mwili bado ulikuwa ni wa moto ukipoozwa kidogo na yale manyunyu ya mvua ambayo kila muda ulikuwa unazidi kwenda, na ndivyo yalivyokuwa kuzidi kupungua. Alisimama na kuhitaji kuondoka akatoe taarifa, lakini nafsi yake iligoma. Goma kwake kulimuingiza kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu wakati anageuka kuangalia kama kwa juu ulikuwa na mtu alikutana na goti la utosi. Aliposhuka chini, buti likatua kwenye shingo yake na kuitengua vibaya sana. Alitembea kwenye chodo nyingine na kukilusha kisu karibu na mahali ambapo alikuwepo yeye. Kisu kile kikamshtua yule mmoja ambaye alikuwa amesalia. Aligeuka na kuanza kusogea ile sehemu mpaka alipokuwa amekiona kisu kikiwa na damu. Hali ile ikamfanya kujawa na hofu kubwa sana. Akaanza kuita jina la mwenzake kwa pupa bila hata mafanikio. Baada ya kuona hakuna marejesho, alianza kukimbia huku akiwa anaangalia nyuma, akisahau kuangalia ambako alikuwa anaenda. Mwisho siku wakati anageuka akajigonga kwenye kifua cha mtu. Baada ya hali ile kujitokeza, alishtuka vibaya na kujikuta kana donosha hata ile bastola yake, kwani ilikuwa ni ghafla hata mwenye kutarajia kama angeweza kukutana bwana huyo. Akiwa anatemeka, alimkimbilia yule bwana ili kumzubaisha aweze kuokota ile bastola yake. Alimpiga ngumi moja kifuani, bwana yule akamwangalia tu. Aliongeza ngumi ya pili, akadako kwenye shingo yake na mikono miwili na kubebwa juu. Alirushwa kwa juu. Wakati akiwa anashuka chini, mwanaume yule aliulusha mguu wake ambao ulikita kwenye kiuno cha yule bwana. Akalia sauti moja tu kisha akazima. Baada ya kugongeshwa ukutani, kichwa kikapasuka. Bwana yule alionekanika kuwa muuaji, na ile kazi alionekanika kuifanya kwa hasira kubwa sana, kama sio kuwa na kumbukumbu mbaya na matukio kama hayo. Alibeba stola, kavuta na kwa kutoka kiunoni, akaanza kutembea nazo haraka kuelekea kwenye ile godown. Mwendo wake ulikuwa wa haraka, lakini ambao haukuwa unaweza kumshtua mtu mwingine, kwa sababu ile kazi haikuhitaji kelele. MJ akiwa na mwenzake mle ndani wanaongea taratibu, wote wakiwa wameshika silaha zao lakini wamekaa kizembe. Aliingia ghafla yule bwana na kuwataka wakae na silaha zao vile vile na
kwa ambaye angejaribu kuinua sira yake alikuwa anapoteza maisha. Wote tunajua MJ, hizo silaha zenu mpaka mzinue muweze kushambulia, nitakuwa nimeshapiga risasi zangu. Sina haja ya kuwaua usiku hapa, bali tunaweza tukaongea kama wanaume tu na kila mtu akapita njia yake salama. Vijana wangu wako wapi? Hakunisikiliza, hivyo nimewaua. Sina imani kama una uchungu na vijana wako kwa sasa hivi zaidi ya kuangalia usalama wako kwanza. Mpaka hapo nahitaji nikiwa hai. Walionituma hii kazi hawakutaka hata nizungumze na wewe. Natakiwa nikuue, lakini unaweza kulimaliza hili hapa kwa kuongea na mimi MJ. MJ akamkonyeza yule kijana wake ili afanye jambo, lakini wakati akiwa anajiandaa kuweza kushambulia alipigwa risasi ya kichwa na kifua, huku yule bwana akiwa ameakaza macho yake kwa MJ na bastola moja ameelekeza huko. Yule ambaye alikuwa alimshambulia kwa risasi hata hakuangalia upande ambao yupo, ila alijua kama amemuua. MJ, mimi sio mama ntilie. Mimi ni muuaji, hivyo sijaja hapa kwa kubahatisha. Usije ukahisi kwamba hiyo michezo ya kitoto itakufanya uwe hai. Unataka nini kwangu? Taratibu toa risasi kwenye hiyo bastola. MJ hakuwa na namna, alianza kufanya hivyo huku akiwa anatafuta nafasi hata ndogo tu iweze kutokea apindue mkeka, lakini mgeni wake alikuwa makini hata kuzidi hisia zake na fikra zake. Usijaribu kufanya hicho unachokiwaza, kwa sababu hii risasi ina mbio zaidi ya uwezo wako wa kujiandaa. Alimaliza kisha akapewa amri ya kuvitenganisha vile viwili, huku bwana yule akiwa anasogea taratibu mahali ambapo MJ alikuwa. MJ alishangaa bwana yule naye anapachika bastola zake kiunoni na kumtaka amfuate kwa mkono. MJ alicheka kwa sauti, kwa sababu nafasi ya yeye kuuliwa ilikuwa ni ile ya silaha. Kwa mkono aliamini bwana yule alikuwa anafanya makosa makubwa sana ambayo yangeenda kumgharimu kwa wakati ule. Godown ilikuwa tupu. Walikuwa ni wao wawili tu, kila mtu kuweza kuonesha uwezo wake kwenye ile dunia ya kutisha. MJ akatembea kwa nguvu chini akiwa amevaa American boots na koti kubwa ambalo halikupishana na yale na yule mgeni wake. Akiwa anamkaribia bwana yule, alirusha koti kwa nguvu kubwa, likampotezesha bwana yule uelekeo kwa kumfunika. Alipofanikiwa kujitoa, alikuwa ukutani akijiokota baada ya kupigwa na mateke 3 mfululizo. Alijiweka sawa na kumtaka bwana huyo aende tena. MJ hakuwa mnyonge, alitembea ukutani na kujigeuza kwa sarakasi, ambapo alimkosa bwana yule, akakita chini na kuchimbua kidogo. Alizunguka kwa nguvu kumfuata mwanaume yule, akajikuta ngumi yake ikiwa imeishia ukutani. Alipogeuka alikuwa anaangaliana na bwana yule akiwa ameshindwa hata kushambulia. Alipitisha vidole kwenye jicho moja, akalia kwa sauti kwa sababu lilikuwa limechanwa katikati. Alikuwa na uwezo wa kuona tena zaidi ya damu tu kuanza kuziba jicho zima. Alibaki akiwa anaunguruma kama simba ambaye alikuwa amejariwa mwituni. Akarudi kwa hasira na kuvuta kisu pembezoni mwa buti lake akiwa na hasira tele. Alitembea kwa kugalagala kamfikia bwana yule. Alijigeuza kwa ngumi, kisu na teke kwa wakati mmoja. Ambacho kilimpata yule bwana ilikuwa ni mguu ambao nao pia aliudaka na kuuvutia kwake. MJ akawa amepoteza uelekeo, hali ambayo ilifanya apigwe na mguu mzito usoni. Akawa amemwaga meno 4 sakafuni. Alitaka kunyanyuka, akakutana na mguu wa kifua, akarudi ukutani, akapigwa ngumi 6 kwenye mabega yake. Yakao hayana kazi. Yule bwana akavuta kile kisu kwa nguvu na kukizamisha kwenye bega moja, akalitindua, lakini wakati MJ akiwa anapiga yowe la msaada, kile kisu kiliingizwa kwenye sehemu za siri. Akafuatisha na buti zito kwenye goti ambalo lilikuwa limetenganisha hiyo sehemu, zikabaki zimeshikilia nyama tu. MJ hakuwa yule mwenye majivuno tena. Hali yake ilikuwa ni mbaya na hakujua ni nani ambaye angeenda kumsaidia maeneo hayo kwa nyakati ngumu kwake kama hizo. Miaka 2 iliyopita ulifanya mauaji kwa mwanamke mmoja ambaye mpaka sasa hivi sina imani kama utakuna mkumbuka hata jina MJ. Yule mwanamke hakuwa mwanamke tu ambaye mimi sikumjua. Alikuwa ni mke wangu wa ndoa MJ, lakini yule mwanamke hakuwa mwanamke tu ambaye mimi sikumjua. Alikuwa ni mke wangu wa ndoa MJ. Lakini hatukuwa sawa baada ya kugundua kwamba mimi sikuwa mtu wa kawaida na sikuwa aina ya yule mwanaume ambaye yeye alikuwa anamtaka. Baada ya mwanamke yule kuijua kazi yangu, hakuhitaji kuwa na mimi kwa sababu
alikuwa na hasira na mimi sikuwa na namna zaidi ya kuweza kukubaliana na hali ile. Hivyo tukatengana MJ. Mwanamke yule akiwa mjamzito, nilishindwa kuwa pale kwa ajili yake kwa sababu kazi yangu ilikuwa inanilazimu mimi kusafiri mbali muda wote. Kwa maana hiyo hata ningesema muda ule nimdanganye kwamba ningekuwa napatikana, ningelikuwa namdanganya, kwani ungekuwa ni uongo ambao nisingeweza kuulinda. Hivyo ikanilazimu nimtafutie mfanyakazi ambaye angelikuwa naye karibu kwa wakati ule na dereva kuweza kumpeleka hospitali akizidiwa. Lakini unajua jambo ambalo ulimfanyia mke wangu? Siku ambayo alikuwa anaenda kujifungua ndio siku ambayo wewe ulivamia na kuua watu wote pale nyumbani. Ukamuua mke wangu mpaka mwanangu. Mwanangu kwa sasa hivi angekuwa na miaka 2 hivi. Mwanangu kwa sasa hivi angelikuwa na miaka 2 hivi. Ndio kitu ambacho nakwambia MJ. Mwanamume yule alikuwa ameongea kwa hisia na hasira kubwa iliyokuwa inazidi uwezo wa mwili wake na hisia zake kwa ujumla. Haukujali kama yule alikuwa ni mwanamke mjamzito, mkamuua kwa sababu tu mlikuwa mnataka kuiba mali ambazo zilikuwepo pale, ambazo hata sikujua ni nani aliwaambia kama ziko pale. Mke wangu ndani nilikuwa nimemwachia kiwango cha milioni 100 za Kitanzania, nazo mkaondoka nazo. Imenichukua muda mrefu sana kuweza kukupata kwa sababu mlivaa vinyago kwenye sura zenu, huku mkijua kwamba lile eneo lilikuwa na kamera, lakini ungejua usingefanya ile jambo MJ. Baada ya kuwatafuta kwa muda mrefu, nilianza kumpata mmoja wenu pale Ilinga mjini. Nadhani alijisahau akaanza kujisifia kwamba yeye alikuwa ni mafia kwenye maisha ya nyuma, huku akisimulia alivyokuwa ni hodari wa kuweza kuiba na kuua watu ambao walikuwa wanakatiza mbele ya njia yake, ila hakujua kama alikuwa anafanya kosa kubwa sana kuanika ule upuuzi ambao alikuwa anawafanyia wananchi wasiokuwa na hatia. Baada ya kukutana naye nilimbana, akawa anataja wenzake, ila wengi hawakuwa wanakufahamu kwa sura, kwa sababu inaonekanika hata siku ile wakati unaenda kutekeleza kazi ile haukuonesha wengi sura yako MJ. Imetimia miaka 2 ndo nikaja kukuona kwa picha kwa mara ya kwanza kabla ya kuanza kukutafuta, kwa sababu nilikuwa nataka kujiridhisha kwanza ili nisije nikafanya makosa. Lakini angalia leo hii wapi tupo mimi na MJ. Najua kwamba wewe ulikuwa ni kibaraka tu ambaye ulitumwa kufanya ile kazi, ila kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yako. Huenda wewe ndiye ambaye ulimuua mke wangu na mwanangu, lakini wewe ulitekeleza tu ni amri ambayo ulikuwa umepewa, ila mimi na muhitaji mhusika mwenyewe ambaye ndiye yupo nyuma ya hili jambo, na ndicho ambacho kitakufanya wewe uweze kupona usiku. Mbali na majeraha ambayo upo nayo, lakini nina imani pia kwamba bado unapenda sana ya maisha, kwa sababu tayari una pesa za kufanya uendelee kutamba tu kila pande ya nchi. Nisamehe sana ndugu yangu, mimi sikufanya haya kwa sababu ya kupenda, bali tunalazimika kufanya kwa sababu ya amri za watu ambao wana nguvu, na ukijaribu kwenda kinyume nao unajikuta unaingia kwenye matatizo mazito sana. Ndio maana kuna wakati tunakuwa hatuna namna zaidi ya kufanya yale ambayo wanayataka wao. Asamani yako hainisaidii kwa lolote ile muda huu, na ilikuwa ni lazima useme hivyo kwa sababu ya kuitetea nafsi yako. Ila nahitaji jina, sio maelezo MJ. Bado tutaniua hata kama nitakwambia hivyo. Sioni umuhimu wako. Alipigwa risasi 4 kwenye paja lake, tena zile nzito, kwa sababu yule bwana alikuwa karibu naye. Alilia kwa sauti ya uchungu mkubwa sana, akiwa analalamika maumivu ya zile risasi, ila jambo lile halikuwa na msaada mkubwa kwake. Hivyo nahisi labda mimi nipo hapa kwa bahati mbaya mpaka unaanza kunipangia cha kuongea na kipi hautaki kuongea. Yaani unaamini kwamba na wewe pia una nafasi ya kufanya makubaliano hapa. Umechanganyikiwa bwana mdogo, sio? Yaani nakuuliza kistaarabu tunaanza kunipangia mimi. Tafadhali nahitaji kujua kama nitakuwa hai baada ya kusema haya ambayo ninayajua. Uenda ulivamia mtu ambaye hukumjua ni nani. Wewe mpuuzi, mimi ni mmoja wa watu hatari sana ndani ya shirika la kijasusi la Tanzania, yani Tanzania Intelligence Agency. Ila tangu mmeniharibia maisha yangu kwa miaka 2 sasa hivi, hata utendaji wangu wa kazi umeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo nilisimamishwa kazi, na ndilo jambo ambalo nilikuwa nalihitaji, kwa sababu ni muda ambao nilipanga kuwatafuta washenzi wote kama wewe, na sasa upo kwenye mkono wangu baradhuri wewe. Halafu unaanza kunipigia makelele badala ya kuniambia jambo ambalo nalihitaji. Kwa hiyo kama ulikuwa na fikra za kusema kwamba kuna mamlaka zitakusaidia, futa hilo kwenye akili yako, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kunizuia kufanya haya ni mkurugenzi, naye hajui kama nipo kufanya haya. Hivyo ondoa mawazo ya kuamini kwamba kuna mtu ambaye atakuokoa.
Taudini Mgoswe. What? Hilo ndilo jina la mtu ambaye alitupatia hiyo amri, ila naye pia inaonekanika kuna mtu ambaye alimpatia hiyo amri kisha akatutafuta sisi kuitekeleza kazi hiyo. Ulijuaje kama kuna mtu alimpatia amri? Kwa sababu siku ambayo tulikutana naye alikuwa makini kuitikia kwa heshima kwenye simu, ikiwa ni ishara kwamba kuna mtu upande wa pili alikuwa anampatia maagizo na alikuwa ni mkubwa kuliko hata yeye. Huyo ni nani? Kwa upande wa pili mimi simjui. Huyo Taiduni ambaye umemtamka ni huyo mkuu wa mkoa wa Iringa ambaye kwa sababu anaishi Mafinga? Ndio. Nitaamini vipi kwamba unaongea ukweli? Unahisi kwamba naweza kumsingizia mtu kama huyo kwa sababu zipi? Kwa hiyo nyie hamkujua kwamba mnaenda kufanya tukio hilo kwa mtu gani? Hapana, tulipewa maelekezo na kwenda kuyatekeleza. Maelekezo ambayo mlipewa ni yapi? Kwenda kumuua mkeo. Yaani kwamba dhamira haikuwa kuiba bali ni kumuua mke wangu. Ndio. Na pesa ilikuwaje? Swala la pesa halikuwa kwenye mpango, ni sisi tu wenyewe tuliamua tu kuzitafuta, kwani tulitambua mtu ambaye anaishi mazingira kama yale hawezi kukosa pesa ndani. Ndio mkaitumia hiyo nafasi kubeba pesa za mwanaume mwenzenu, sio? Ani utafutaji tu ndugu yangu. Kwa hiyo utafutaji ulikuwa ni kwenye kumuua mke wangu, sio? Utanisamehe kwa hilo, lakini ni jambo ambalo sisi kurudisha tena ndugu yangu. Kulikuwa na sababu gani ya mtu huyo kuhitaji mke wangu auawe? Inaonekana kama alikuwa analipiza au alikuwa ananikomoa moja kwa moja mimi, na ni mtu ambaye ananifahamu vizuri sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kupanga kukukomoa hivyo kama hamfahamiani huko nyuma. Inaweza jambo la msingi kama kweli unahitaji kuweza kumfahamu mhusika ni wewe kwenda kuongea na Taiduni, vinginevyo angalia kwenye historia ya hiyo kazi yako, huenda ulifika mahali ukavuka mstari na kuwagusa watu ambao huaga wanaamini kwamba wao hawagusiki, hivyo baadaye wakaamua kukuonyesha kwamba ni nani ambaye ana nguvu kubwa kati yenu, ili kukukumbusha na siku nyingine unapokuwa unaamua kuwafuata watu wa namna hiyo uwe makini. Ile kauli ya MJ ilikuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu huenda bwana huyo kazi yake ndio ambayo ilimfikisha hapo, lakini hata kama ni hivyo hakuona sababu ya watu wao kuweza kumuua mke wake na mwanae ambaye alikuwa anaenda kuzaliwa, bali walitakiwa kumalizana naye yeye mwenyewe. Hilo bado alilisha ile ambayo waliyafanya. Kwa nini waue familia yangu? Alisema na kuongea kwa nguvu, kuradi ikiwa inapiga kwa mbali. MJ alikuwa na hema bado, akiwa na matumaini ya mtu huyo kuweza kumwacha hai. Najua huwezi kuniacha hai, la angalau nife nikiwa najua hata jina lako. Aligeuka kwa hasira, kampiga mwanaume huyo risasi zote ambazo zilikuwa zimebakia kwenye bastola na kutamka, Noeli, jina langu naitwa Noeli. Alipotezesha ushahidi wote na kuanza kutoka humo ndani ili aweze kuwahi huko Iringa kwenda kukutana na bwana huyo, akamueleze vyema kuhusu mauaji ya familia yake. Lakini akiwa ndio kwanza amekanyaga mguu mmoja nje, simu yake ilianza kuita kwa fujo, hali ambayo ilimlazimu kurudisha mguu wake nyuma ili simu isije ikaloa, kwani ndio akameitoa. Hakujua ni nani alikuwa anampigia nyakati mbaya kama hizo, na namba ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa ni mpya, hivyo akashtuka kidogo. Baada ya kutazama jina ambalo lilikuwa lipo kwenye kioo, alibaki amedua kama mtu ambaye alikuwa na maswali mengi na hakuwa na uhakika na majibu yale kuhusu jambo hilo. Bosi wake alikuwa anampigia simu, aliangaza kila sehemu ili kujua kama alikuwa anafuatiliwa, lakini alitambua alikuwa yuko mwenyewe hayo maeneo, na ndipo akapokea simu ile. Na kuhitaji makao makuu kesho asubuhi, hivyo kokote uliko tafuta ndege ya asubuhi uweze kufika huko. Ilikuwa ni sentensi moja tu ambayo haikusubiri majibu yake ikawa imekatwa. Alihema kwa nguvu na kushuka, kwa sababu siri ya hilo jambo ambalo alikuwa analifanya huko ilikuwa salama. Sasa mpango ulibadilika. Ile safari ya kwenda Iringa ilibidi ife kwanza, kwani maelekezo ambayo alikuwa amepewa kwa wakati huo hayakuwa kwa ajili ya kuombwa kwenda, bali ilikuwa ni amri. Basi kabla hujamaliza sehemu hii ya 5, msikilizaji, twende tunyapie mpaka ndani ya TIA headquarters, yani ndani ya makao makuu ya shirika la kijasusi Tanzania. Asubuhi majira saa 4 ndio muda ambao Noeli alikuwa anaingia makao makuu baada ya muda mrefu kupita. Bwana huyo alipewa likizo ndefu baada ya mkewe na mwanae ambaye hakuwa amezaliwa kuweza kuuawa, hali ambayo ilimfanya yeye kutokuwa sawa, na kwa ajili ya usalama wa shirika pamoja na raia ambao wangemzunguka alipewa likizo, kwani jambo hilo lilimvuruga kwa muda mrefu na kumpotezesha kabisa kwenye ule utu wake na wa mwanzo kazini.
Watu kadhaa ambao alikuwa anapishana nao walikuwa wanamsalimia kwa heshima kubwa sana, akionekanika kuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamejitengenezea majina makubwa na heshima kubwa ndani ya shirika hilo. Alipanda lift akashuka chini ya ardhi ambako baada ya floor 2 alishuka na kujiweka vyema, akasogea kwenye mlango mmoja wa shaba na kuweka kadi yake eneo hilo, lakini haikufanya kazi, na ndipo alikuja mwanamke mmoja mrembo akiwa anamcheka na kutumia kadi yake, mlango kafunguka. Hi Noel, hi Rose. Wawili hao waliingia pamoja ndani ya hiyo ofisi kubwa ya kifahari ambayo ndani yake kulikuwa kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa amewapa mgongo akiwa anatizama picha kadhaa ukutani, amekaa kwenye kiti chake. Heshima yako bosi. Noeli, natumai kwa sasa hivi unaendelea vizuri na maisha yako ya likizo, ndio? Ndio bosi. Mwanaume yule mtu mzima alisimama na kugeuka rasmi. Alikuwa ni Jackson Marimo. Vipi, utaendelea kutumia kifo cha mke wako kama sababu ya kufanya yale ambayo unajisikia wewe? Lile swali hakulielewa kwa sababu liligonga nje ya matarajio yake. Unamaanisha nini bosi? Unahisi ungefanya haya mambo bila mimi kujua? Umeua watu uko Mbeya halafu umeacha miili yao hadharani, tena ndani ya soko. Hivi akili zako kuna wakati waga unazipeleka wapi? Kwa sababu unalifanyia kazi shirika unaamini kwamba unaweza ukaenda popote na kufanya ambacho unakitaka? Mwanaume yule aliuliza kwa hasira kubwa ndani yake, kuonesha kwamba hakupendezwa na utendaji wa kijana yule. Walimua mke wangu, kumbuka hilo. Nimeshindwa kuishi kwa amani kwa miaka 2, hatimaye kwa sasa hivi nimewapata wahusika. Ulitegemea kwamba niwaache? Alipokea kofi kali kutoka bosi wake. Wewe mpuuzi, ninaweza kukupoteza kwenye uso wa dunia sasa hivi ukaishi ndani ya selo ambazo zitakufanya usione mwanga wa jua kwenye maisha yako yote ambayo yamebakia hapa duniani. Kwa hiyo kabla ya kunijibu, angalia aina ya majibu ambayo unanipatia, usije ukadhani kwamba unaongea na mala zako huko kwenye starehe. Hakujibu kitu tena baada ya kutambua kwamba mzee yule alikuwa amechukia na ni kweli alifanya makosa. Huenda alikuwa analipiza kisasi, lakini njia ambazo alikuwa anazitumia hazikuwa sawa, kwani kama zingetambulika kwa watu alikuwa anaenda kulichafua shirika zima, hali ambayo ingefanya taifa kuwa sehemu mbaya zaidi. Mkurugenzi alisogea kwenye meza yake na kuvuta mafaili kadhaa akarushia mbele ya Noeli. Hii ndio kazi ambayo itanifanya mimi nirudishe imani kwako na kukuamini kama nilivyokuwa na kuamini mwanzo, Noeli. Wewe ndiye mtu bora ambaye nimekutengeneza kwenye maisha yangu ambayo nimelifanyia kazi taifa hili, lakini unataka kuliwa jambo hili mwishoni, hivyo ni muda wa kusahihisha makosa yako. Kwa nini nahitaji mimi ndo nifanye kazi wakati kuna watu wengi tu ambao wanaweza kulisimamia? Kwa sababu wewe ndio pekee kwa sasa hivi unaweza kuifanya hii kazi. Sina muda mrefu, nimempoteza kijana wangu mmoja, hivyo sipo tayari hilo lijitokeze kwa mara nyingine tena. Monica hakustahili aina ya kifo kama kile chini ya usimamizi wangu. Hai kesi na mhusu nani? Alani. Huyu si ndio yule ambaye alikuwa anahusishwa na shughuli za mapigano ya ulingoni ambaye ndiye alimua Monica? Yeye mwenyewe. Nilijua tu huyu mpozi siku moja atakuja kuwa tatizo, na ndio maana nilikuwa nataka uawe wakati ule ule yani. Akumua haikuwa njia sahihi ya kulimaliza hili, kwa sababu ni yeye ambaye alifanya tukalikamilisha lile zoezi, kwa sababu bila taarifa zake mpaka leo hii bado tungelikuwa tunahangaika na kila sehemu. Alikubali kuacha kila kitu ambacho alikuwa nacho, akaanza kuishi maisha ya chini ambayo tulimwekea watu wa kuweza kumfuatilia, na baada ya kuona hana hatari tukaamua kumwacha mwenyewe. Ila hilo ndilo kosa kubwa ambalo tulifanya kwa wakati ule, kwa sababu kama tungetambua ndio muda ambao tulipaswa kuwa makini zaidi ya muda wote ule kwenye maisha ya kazi hii hapa, leo tungelikuwa tusingekuwa tuko hapa. Unataka kuniambia alijua kwamba anafuatiliwa? Sina hakika na hilo, japo kwa mtu wa aina yake pia kujua hilo inawezekana, kwa sababu sio mzembe kiasi hicho, japo kwa muda ule alionekanika kuyakatia tamaa hata maisha yake, ndio maana tuliachana naye. Hivi mtu hata historia yake inafahamika kweli? Historia yake ni sehemu ya makubaliano ya siri ambayo hakutaka kabisa ichunguzwe na mtu yote yule. Unahisi ni kwa nini alihitaji historia yake ichunguzwe? Huenda kuna mambo ambayo hakutaka yaweze kufahamika. Nadhani muda sahihi wa kuweza kuanza kuichunguza historia yake. Mtu wa kuweza kuwapatia historia kama atakuwa anayejua ni mmoja tu pekee. Rose alichangia kwa mara ya kwanza, wale wote wakawa na mwangalia kwa pamoja. Ni kwa kupitia rafiki yake mpelelezi wa kujitegemea Simon. Ndio, huyo ndiye pekee ambaye angalau anaweza kuwa na taarifa zake japo chache ambazo zinaweza kuwa na msaada mkubwa kwetu. Mpaka sasa hata sijajua ni kwa sababu gani natakiwa kumtafuta huyu mtu na kushughulikia kesi yake bosi. Maneno hili ndio aliyomkumbusha kiongozi wake kurudi kwenye hoja ya msingi mezani ili waweze kuzungumzia mambo hayo na sababu ya yeye kuweza kuwepo hilo eneo kwa huo muda.
Msikilizaji, sababu hiyo ya kwa nini anatakiwa kufuatiliwa Alan sasa hivi na Mwamba Noeli ambaye ni mtaalamu wa hizi kazi, mbabe mwingine ndani ya simulizi yetu, lakini wanakwenda kutafutana mmoja baada ya mwingine. Itakuwaje? Je, watafanikiwa kumpata Alan ambaye amejificha na kama kujitoesha kabisa kwa miaka 15, hataki ugomvi na mtu ila anaenda kutibua maji yaliyotuama? Itakuwaje? Huo muziki tunakwenda kucheza katika sehemu ya 6, msikilizaji, ya simulizi yetu. Mimi director ni mtunzi ni Fabian Babuya. Unaipata yote mpaka mwisho kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Mpaka wakati huo, alamsiki. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo miaka 15 nyuma ya ukuta wa gereza. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo jasusi machachari Bwana Noeli alikuwa ameitwa makao makuu baada ya kuwa yuko huko jijini Mbeya akiwa anafanya mauaji kulipiza kisasi kwa watu wote ambao walikuwa wamehusika na mauaji ya mke wake akiwa mjamzito. Akiwa anaendelea na harakati hizo za kuwashughulikia, ndipo alipigiwa simu na mkuu wa kitengo cha ujasusi na kuambia fika makao makuu haraka. Alipofika alikuwa anapewa kazi, na kazi yenyewe ilikuwa ni kumtafuta Bwana Alan. Kwa nini unahitaji mimi ndiye nifanye hii kazi wakati kuna watu wengi tu ambao wanaweza kulisimamia hilo? Kwa sababu wewe ndio pekee kwa sasa hivi unaweza kuifanya hii kazi. Sina muda mrefu nimempoteza kijana wangu mmoja, hivyo sipo tayari hilo lijitokeze kwa mara nyingine tena. Monica kustahili aina ya kifo kama kile chini ya usimamizi wangu. Hii kesi inamhusu nani? Alan. Huyu si ndio yule ambaye alikuwa na husishwa na shughuli za mapigano ulingoni ambaye ndiye alimua Monica? Yeye mwenyewe. Nilijua tu huyu mpuzi siku moja atakuja kuwa tatizo. Na ndio maana nitaka uawe wakati ule ule yani. Akumuua haikuwa njia sahihi ya kulimaliza hili kwa sababu ni yeye ambaye alikuwa amefanya tukaikamilisha ile zoezi, kwa sababu bila taarifa zake mpaka leo hii bado tungelikuwa tunahangaika kila sehemu. Alikubali kuacha kila kitu ambacho alikuwa nacho akaanza kuishi maisha ya chini ambayo tulimwekea watu wa kumfuatilia, na baada ya kuona kwamba hana hatari tukaamua kumwacha mwenyewe. Ile ndio kosa kubwa ambalo tulilifanya kwa wakati ule, kwa sababu kama tungetambua ndio muda ambao tulikuwa tunapaswa kuwa makini zaidi ya muda wote ule kwenye maisha ya kazi hii, huenda leo tusingelikuwa hapa. Unataka kuniambia kwamba alijua kwamba anafuatiliwa? Asina uhakika na hilo, japo kwa mtu aina yake pia kujua hilo inawezekana, kwa sababu sio mzembe kiasi hicho. Japo kwa muda ule alionekanika kuyakatia tamaa hata maisha yake mwenyewe, na ndio maana tuliachana naye. Hivi mtu hata historia yake inafahamika kweli? Historia yake ni sehemu ya makubaliano ya siri ambayo hakutaka kabisa ichunguzwe na mtu yote yule. Unahisi ni kwa nini alihitaji historia yake ichunguzwe? Au huenda kuna mambo ambayo hakutaka yawekwe wazi na kutaka kufahamika? Nadhani ni muda sahihi wa kuweza kuanza kuichunguza hiyo historia yenyewe. Mtu wa kuweza kuwapatia hiyo historia kama atakuwa anaijua ni mmoja tu pekee. Rosa alichangia kwa mara ya kwanza wawili hao wote wakiwa wanamwangalia kwa pamoja. Ni kwa kupitia rafiki yake mpelelezi wa kujitegemea, Simon. Ndio, huyo ndio pekee ambaye angalau anaweza kuwa na taarifa zake japo chache ambazo zinaweza kuwa na msaada mkubwa kwetu. Mpaka sasa sijajua sababu ya kwa nini ninatakiwa kumtafuta huyo mtu na kushughulikia kesi yake bosi. Bwana Noeli ndio alimkumbusha kiongozi wake kurudi kwenye hoja ya msingi mezani ili waweze kuzungumzia mambo hayo, kwa sababu za yeye kuweza kuwepo eneo hilo kwa muda huo. Tulishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 5. Twende pamoja bumper to bumper katika sehemu ya 6, miaka 15 nyuma ya ukuta wa gereza. Msimuliaji nikiwa director Owen kutokea hapa Simulizi Maxi. Tupo sehemu ya 6 msikilizaji. Nakumbusha tu kuipata simulizi bila kusubiri, basi tuje kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Sema tu kama unahitaji kuipata miaka 15 nyuma ya ukuta wa gereza, basi tutakuelekeza namna nzuri ya kuweza kuipata kwa haraka bila kusubiri VIP zaidi. Miezi miwili ambayo imepita, kuna taarifa ambazo zilianza kusambaa kutoka huko ndani ya jiji la Abuja, Nigeria. Kuna kijiji kinaitwa Abaji ambacho kinadaiwa kutumiwa na kundi la magaidi, japo serikali ilijitokeza zarani na kupinga kwa ukali kuhusu hilo jambo, lakini wote tunaelewa hizo taarifa haziwezi kuanza kutunga bali ni kweli, ila kuna namna serikali inaweza kuwa inanufaika na hao magaidi, ndio maana inawalinda kwa nguvu zote. Hilo halikuwa la kushangaza, bali lile ambalo lilitokea huko ndilo ambalo kidogo lilikuwa linashangaza, hasa baada ya kuuawa kwa mtoto wa tajiri mmoja wa jiji hilo. Bwana huyo anadaiwa kwamba alikuwa na mtoto mmoja tu pekee, huyo ambaye ndiye alikuwa kama moyo wake. Alitekwa na kundi hilo la magaidi na walikuwa wanahitaji kiwango kikubwa sana cha pesa kuweza kumwachia hai binti huyo.
lakini hakuwa tayari kuweza kuzitoa pesa hizo, na ndipo akaamua kutafuta watu watali kwa siri ili wakamkomboe mtoto wake kwa mabavu, na kosa lake lilianzia hapa. Sasa sisi tunahusikaje kwenye hili jambo? Alimeza mate akiwa ameshikilia picha ya Alani. Alani alionekanika akiingia uwanja wa ndege wa eneo hilo, na baada ya siku kadhaa tu ndipo jambo hilo likawa limetokea. Sasa tutengeneza nadharia ya kwamba Alani alisikia ofa ya kazi hiyo, akaamua kwenda kujaribu kuifanya jambo ambalo kama mpambanaji huenda alikuwa anaenda kujitafutia mkate, japo lina madhara makubwa sana mpaka kwa taifa zima. Sasa baada ya kufika huko, inadaiwa aliua wenzake wote ambao walitakiwa kushirikiana kwenye hiyo kazi ili pesa abebe mwenyewe, lakini mambo hayakwenda vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Hali ambayo imeleta tatizo kubwa, kwani alisababisha mtoto wa yule tajiri kuuawa. Sasa kwa taarifa za awali ambazo nimezipata kutoka kwa watu wangu wa huko Abuja, ni kwamba kwa nadharia ambayo walichukulia kwamba alikuwa ameenda kwa watu hao mara ya kwanza, walijua hawezi kutoka hai. Maana yake ni kwamba aliuawa, ila baadaye ikadaiwa kwamba aliokolewa akiwa kwenye hali mbaya sana, na hata kama alitoka pale akiwa salama, basi lazima alikuwa ameenda kufia mbele. Mjumuisho huo ulikuja baada ya kutoeleweka kwamba alienda wapi baada ya hapo, lakini jambo la kushangaza ni kwamba siku kadhaa hapa nyuma Alani ameonekanika maeneo ya Posta akiwa karibu na kibanda kimoja cha simu, na baada ya muda mfupi kuna gari ikaenda kumchukua. Mheshimiwa alikuwa anaongea akiwa anaonyesha tukio hilo kwenye kamera ambayo ilichukua tukio hilo. Baada ya wote kuangalia tukio hilo kwa makini, aliendelea. Baada ya hapo haikujulikana kwamba alikuwa ameenda wapi, na ndio ukawa ni mwisho wake wa kuonekana tena. Noeli alikuwa ametulia akiwa anawaza mambo mengi, kwani tukio lile lilikuwa likimchanganya kwa namna ilivyokuwa limetokea. Hao watu walijua kama eneo hili lina kamera. Kwa nini? Huyo ambaye alikuwa naye alikuwa makini kuulinda uso wake, kwa sababu aliipa kamera mgongo muda ambao alikuwa anainua uso wake, na kila ambapo alikuwa anageukia upande wa kamera alikuwa kinamisha kichwa chake, ikiwa na maana ya kwamba alijua ni kitu gani anakifanya. Yaani kweli mtu yule alikuwa makini kiasi kwamba kamera haikuweza kuinasa sura yake hata kidogo. Inaonekana huyo alijua, ila Alani hakuwa analitambua hilo, na ndio maana sura yake ilionekana. Sasa tunakuja kwa hawa watu ni akina nani? Mmejaribu kuangalia hizo plate number mkajua usajili wa hili gari la nani? Namba ambazo mmiliki wa hili gari amekufa miaka 5 ambayo imepita. Ile haliwezekani. Inasoma jina lake na gari ni mpya. Kwa maana hiyo hawa watu watakuwa na watu kwenye mfumo wetu. Jambo la muhimu kwanza ni kuweza kuwajua ni akina nani, wanafanya nini na wana uhusiano gani na huyo mtu. Hapa ndipo nilipokuita wewe uifanye hii kazi, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi sana ambayo nahitaji majibu yake, na sikuwa naelewa naanzia wapi. Kwa taarifa za kuaminika ni kwamba bwana huyu alikuwa kwenye hali mbaya ambayo asingeweza kupona. Kwa maana hiyo hata kama angepona isingelichukua chini ya miezi 6 mpaka mwaka mzima kuja kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini ajabu hapa anaonekanika mtu mwenye afya njema, hana hata wasiwasi. Asa nataka kujua hili limewezekanaje. Kama kuna kitu kilitokea huko na taarifa hazikuwa sahihi, nahitaji kupata majibu, ikiwa na maana ya kwamba hata yeye anamhitaji kwenye mahojiano. Noeli alisogea karibu na ile video na kuirudisha nyuma kidogo ili kuweza kuhakiki jambo fulani hivi. Alani baada ya kuingia kwenye ile gari alionekanika akiwa anafunikwa uso wake, jambo ambalo hawakulizingatia mwanzo, ila nilionekanika kumshtua sana Noeli. Huyu mtu nadhani alikuwa anapotea. Anapotea vipi? Kwa mazingira alivyo ni kama alikuwa anakutana na watu ambao walikuwa wanaenda kumtoa kwenye macho ya watu wengi. Haya mambo huko kwetu bado hajafika bana. Kwa hiyo naanza kupata wasiwasi kwamba yalishafika, ni sisi tu hatuna taarifa. Hawa watu yeye aliwafahamia wapi na alijuaje kama wanafanya hizo kazi? Kwa mara ya kwanza hakuna ambaye aliwahi kufikiria kwamba kunaweza kuwa na ulingo wa mauaji kama ule, na bwana yule alikutwa kule, hivyo sintashangaa kama atakuwa nyuma ya hili pia, kwa sababu ana uzoefu wa matukio tata kama haya. Sasa tunawezaje kuzuia hili? Kama kweli hili ndilo ambalo linatokea mpaka sasa hivi tumeshachelewa. Unamaanisha nini? Kama alihitaji kupotea, maana yake ni kwamba kukutana na watu hao alikuwa anakamilisha safari yake kwa ujumla. Unataka kuniambia hakuna jambo tunaweza kulifanya? Njia pekee ya kujua yuko wapi ni kwa kukutana na huyo mtu ambaye alimpeleka lile eneo. Vinginevyo tunaweza kutumia muda mrefu sana kuweza kumpata huyo mtu. Sasa tunampata vipi huyo mtu wake? Ni kupitia rafiki yake Simon. Inaweza kuwa sehemu sahihi ya kuanzia. Unataka kutumia njia ambazo sizo? Huyu tukitumia sheria itakuwa ni hatari, hivyo tunapaswa kutumia mabavu kumhoji, kwa sababu anaweza kuwa na taarifa nyingi kumhusu
maana ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anamwamini, hivyo lazima atakuwa na taarifa ambazo hata sisi hatuna. Hakikisha haumuui kwa namna yote ile na kumuumiza vibaya, kwa sababu inaweza kuwa ni kesi kama akiamua kwenda kushtaki, na kwa sasa hivi sihitaji shirika liingie kwenye skendo yote ajabu. So bosi, naomba ikazi niifanye na wewe Noeli. Kwa mshangao bwana huyo alishangazwa na mrembo huyo kuweza kuomba kuifanya kazi hiyo pamoja naye, wakati tangu mwanzo hakuwahi kabisa kuonesha kuhitaji karibu naye. Hapana, waga najisikia vyema zaidi nikiwa nafanya kazi mwenyewe. Una sifa kila sehemu ndani ya shirika, hivyo nahitaji kujifunza mengi kutoka kwako. Noeli alihisi kama utani ikamlazimu kumgeukia mkurugenzi ambaye aliyanyua mabega yake, kumaanisha kwamba hayo mambo hayakuwa yakimhusu, hivyo ilikuwa ni juu yao wenyewe. Okay, no games Rose. Yes sir. Akamaanisha kwamba hakuna michezo Wote walitabasamu. Mwanaume akatoka kwa ajili ya kwenda kuianza kazi rasmi. Ilimlazimu kwa wakati huo kuweza kuisimamisha kwanza kazi ya kuwatafuta wauaji wa mkewe ili aweze kutatua changamoto ambayo waliamini baada ya muda huenda ingeenda kuwa hatari kwa ajili ya usalama wa taifa zima. Tuende Kigamboni Kibada msikilizaji. Ni moja kati ya maeneo ambayo wanapatikana watu ambao wana maisha safi. Maisha yao sio ya kubangaiza, kwa sababu pesa ambazo walizimiliki hazikuhitaji mtu kutumia elimu kuelewa kwamba wana maisha mazuri. Ni eneo ambalo ni ghali sana kuweza kuzimudu gharama zake, na ndio maana mtu ambaye ana pesa ya mawazo hawezi kabisa kusogea kwenye hayo maeneo, kwa sababu anaweza kuilahani dunia na viumbe vyake ambavyo vinapatikana ndani ya eneo hilo. Huko ndiko ambako alikuwa anaishi Simon, rafiki yake Arani, ambaye mpaka muda wake kwenye kuta za gereza kuweza kuitumikia miaka yake 15 ya kuhakikisha hapigani na mwanadamu yoyote, kuweza kuzitunza zile nguvu ambazo zilimponyesha ndani ya Abuja. Aliambiwa nguvu hizo ataweza kuzimudu mpaka itimie miaka 15, ama vinginevyo ni jambo ambalo lisingewezekana tena kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Badala yake angelikuwa ni mchawi hatari ama dubwana la kutisha ambalo lisingelikuwa na uwezo wa kujimudu, hivyo akawa hana namna zaidi ya kwenda kujificha ndani ya hizo kuta. Kwenye maisha nje ya kuta hizo, yeye alikuwa na rafiki yake kipenzi, rafiki ambaye ndiye aliyempatia pesa na dili la kwenda kuyasaka maisha ndani ya jiji la Abuja. Hivyo baada ya kufanikiwa kuiba bilioni 20 za Kitanzania huko, alimpatia rafiki yake kiasi cha shilingi bilioni 2 ili aweze kuyajenga maisha yake na kuishi maisha mazuri kwa muda ambao yeye angelikuwa jela, kwani asingelikuwa na uwezo wa kulipa fadhila akiwa ndani ya kuta hizo, na ndio sababu akaamua kumpatia kiwango cha pesa ambacho kingemfanya kuwa na maisha bora. Na bwana huyo hata hakutaka kujua kwamba pesa hizo zilitoka wapi na ni kwa misingi ipi mpaka zikamfikia kwenye mikono yake. Baada ya kuzipokea pesa hizo, hakuuliza maswali mengi zaidi ya kwenda kubadilisha maisha yake. Hakutaka tena kuishi yale maisha ya kupanga na kusumbuana na wenye nyumba ndani ya jiji kubwa la starehe. Alihitaji kuwa mtu mpya, kuwa mtu ambaye dunia ingempa heshima ambayo alihisi anastahili kuwa nayo. Simon hakuwa tena yule mwanaume wa kupambana na upelelezi wa kusumbuana na kesi za watu usiku wa manane, bali aliachana na maisha hayo, akafuta mpaka mawasiliano yake ili watu wasimpate. Na kwa muda huo ndipo akaenda kununua nyumba ya kifahari huko kisiwani. Akaanza kuponda raha kwanza kwa kutafuta wanawake warembo ambao wangelikonga nyoyo yake kuweza kutuliza maumivu. Alikuwa anamshukuru mno rafiki yake kwa kila kitu ambacho alimpatia, lakini hakuwahi kabisa kutaka kujua bwana huyo alienda wapi kwa wakati huo. Pesa alikuwa nayo, hakuwa na haja ya kufuatiliana na maisha ya mtu tena hapo. Lakini wakati anaponda hizo raha, ndio muda ambao TIA waliamua kuanza kufuatilia kesi ya Alani. Mwanaume huyo, hadithi yake ya kusafiri kwenda Abuja, kuvuja kwa taarifa za kifo chake, alafu tena kuja kuonekana Dar es Salaam, zilishtua shirika hilo kiasi kwamba wakahitaji kujua kwamba ni jambo gani hasa lilikuwa limetokea mpaka mambo kama hayo yaweze kutokea kirahisi namna hiyo. Na ndio sababu kubwa Noeli alirudishwa kazini, kwani ndiye aliaminika kwamba anaweza kuifanya kazi hiyo kwa ubora mkubwa, na jukumu lake la kwanza lilikuwa ni kuweza kuunganisha doti za tukio hilo. Lakini ingewezekana vipi kufanikisha hilo tukio ambalo mhusika alikuwa amepotea? Rose aliwapatia chaguo bora la kumtafuta rafiki wa Arani ambaye ndiye alikuwa Simon. Hivyo wakati Simon anaanza kuponda raha kwa mahaba mazito, hakujua kama alikuwa ameingia kwenye ladha za shirika hilo ambalo lilikuwa limeamua kulivalia njuga swala la Arani mpaka waweze kumpata bwana huyo na kujua alikuwa amepelekwa wapi na kwa sababu zipi. Saa 7:45 usiku, wakati ambao manyunyu alikuwa akishuka kwa mbali ndani ya jiji la Dar es Salaam, Simon alikuwa anarudi kwenye jumba lake la kifahari akiwa ametoka kupooza moyo wake na kujipa burudani.
Kwenye gari yake alikuwa ameketi moja kati ya wanawake warembo mno ambao jiji lilibarikiwa kuwa nao. Hakuwa mjinga wa kulala mwenyewe wakati jiji lilikuwa na maua mazuri ya kutosha, na ndio maana alikuwa anaona fahari kuweza kuwa na mtu wa kumpatia joto, hususan maeneo kama yale ambayo muda wote upepo ulikuwa unapuliza kutoka baharini. Akiwa amekaribia kwenye geti lake ambalo lilikuwa limeanza kufunguliwa na remote, aliona kwa mbali kama kuna gari ilikuwa imesimama, na gari ile tangu ahamie eneo hilo hakuwahi kuiona hata siku moja, hivyo ikamlazimu kushuka kwenye gari ili aifuate. Lakini baada ya kutembea kwa hatua kadhaa, aligundua kwamba alikuwa anafanya jambo la ajabu, kwa sababu eneo hilo haikuwa akiishi peke yake. Alikuwa na majirani wengi, na gari ile haikuwa karibu na nyumba yake tu pekee, bali jirani na nyumba nyingi tu. Sasa kwa nini yeye ndiye ambaye awe na mashaka na makubwa? Aligundua anaanza uswahili kwenye maeneo ya kishua, hivyo akageuka kurudi kwenye gari lake. Lakini wakati anataka kuingia ndani ya gari ili aingize ndani, aligeuka tena kuangalia upande ule. Alikuwa mpelelezi kwa muda mrefu, hivyo alikuwa anaelewa namna kazi za namna hiyo zinavyofanyika, na hakuwa na hisia nzuri na ile gari, na ndio maana moyo wake ulikuwa unasita kufanya maamuzi yoyote ambayo alikuwa anakuja mbele yake. Ila hata hivyo hakuwa na namna zaidi ya kupotezea tu na kuingiza gari ndani. Akaenda kuipaki mahali pake. Alishuka na kwenda kumfungulia mlango mrembo yule ambaye alikuwa anaenda kumfaidi usiku wote, ila kabla ya kufanya hivyo alihisi kama kuna mtu ndani ya eneo lake, hivyo kainua uso wake kuangalia karibu na ulipokuwa mlango wa kuingilia ndani kwake, eneo ambalo lilikuwa na meza moja ya portable. Juu ya ile meza kulikuwa kuna mtu ambaye alichuchumaa akiwa anaangalia hatua zote ambazo Simon alikuwa anazifanya, kiasi kwamba tangu anaingia mpaka muda ule anashtuka kwamba kuna mtu mle ndani. Alikuwa anamwangalia vizuri tu. Simon alihisi hatari mbele yake, hivyo alitoa bastola lake na kuielekeza kwa mwanaume yule ambaye hakuwa na wasiwasi. "Wewe nani na unafuata nini kwenye nyumba yangu?" aliongea akisimama vizuri, lakini wakati ule yule bwana alishuka pale kwa kishindo na kuanza kuelekea ule upande ambao alikuwepo Simon, bila wasiwasi, akiwa hana silaha yote mkononi. "Mimi kama ningelikuwa muuaji tayari leo ulikuwa unakufa. Sijaelewa kwa nini mpelelezi kama wewe unakuwa mzembe mkubwa namna hiyo. Wakati umeiona ile gari na unajua kabisa kwenye gari yako una mwanamke mrembo kama huyo, haukupaswa kuingia ndani tena, bali ulipaswa kuondoka hapa kwa ajili ya usalama wenu. Lakini ukapuuza. Mpaka hapa umenionyesha ni kiasi gani wewe ni mzembe mkubwa sana kwenye kazi zako. Ajitambulisha haraka kabla sijakumwaga ubongo wako. Umeingia na kuniona mbele yako ukatoa bastola kirahisi namna hiyo, lakini umesahau kukagua maeneo mengine kujua usalama wako, na ndio maana nimekuambia kama ningelikuwa muuaji unahisi kwamba ungelikuwa unazungumza mpaka muda huu." Ile kauli ilimshtua Simon. Alihisi kama eneo hilo lilikuwa na mtu mwingine, na ni kweli ilikuwa hivyo, kwa sababu alihisi kitu kinagusa kwenye kisogo chake. Aliyekuwa mbele yake alikuwa ni Noeli. Alisogea mpaka pale alipokuwepo na kuichukua ile bastola mkononi, kwa sababu hakuwa na cha kufanya baada ya kuelewa kwamba kwa nyuma kulikuwa na mtu mwingine ambaye alimweka chini ya ulinzi, na hakuwa mwingine bali Rose ambaye aliomba kufanya kazi na Noeli. Noeli alichukua ile bastola ambayo ilikuwa kwenye mikono ya Simon, akatoa risasi zote na kuirushia pembeni, kisha akageukia kwenye gari na kumwona binti yule ambaye alikuwa na Simon akiwa anatemeka. "Ondoka ili naona urudi ulikotoka, kwa sababu huyu bwana leo hata kuwa na muda mwingine, kwa kuwa siku yake imeishia hapa dada yangu." Baada ya kupewa kauli ile, hakutaka hata kujua usalama wa Simon tena. Hakukumbuka kama yeye alikuwa ni dada wa mjini ambaye Maringo alikuwa ni sehemu nzuri sana ya kuvutia wateja ambao walikuwa wanaenda kumnunua, bali aliondoka eneo lile kwa mbio kali kiasi kwamba asingekuja kukimbia tena kwenye maisha yake. Unaona bwana Simon dada anavyokimbia kuweza kuyaokoa maisha yake. Ule ndio walisema wanadamu, na ndio maana hutakiwi kabisa kuishi kwa ajili ya kumtetea au kumjali mtu mwingine zaidi ya vile unavyojijali mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku watu huaga wanajiokoa wenyewe mazingira yanapokuwa magumu kwao, na hawakumbuki kama kuna watu ambao waliopigania kwenye maisha. Na kuambia haya kwa sababu ni nafasi pekee ya mimi kukupatia wewe nafasi nyingine ya kuwa salama na kujiweka mbali na matatizo. Sidhani kama kuna haja ya sisi kuumizana ili kuweza kufanikisha mazungumzo. Wewe ni mtu wa usalama, sio? Usingelikuwa mtu wa serikali, usingemwacha yule mwanamke kirahisi namna hiyo wakati ameona kile ambacho unaenda kufanya hapa. Hilo halina umuhimu sana kwa sasa, japo ni ukweli kwamba mimi ni mtu wa serikali na ndio, na sidhani kama eti natakiwa kukukumbusha kwa nini nipo hapa, kwani kama umetambua mimi ni mtu wa serikali, basi unajua hata sababu ya uwepo wangu eneo hili. Usiniambie kwamba unategemea mimi kukuambia siri ambazo nimekuwa nikizipata kwenye kazi yangu. Anahitaji kujua Aran yuko wapi Simon. Asero nazungumzia kuhusu nini afande. Kuwa na heshima, mimi sio afande.
Kama nilivyokuambia kwamba hakuna haja ya kutumia mabavu kuweza kuzipata taarifa hizo, na ndio inatakiwa kwa hivyo. Asimjui huyo mtu, na hata kama ningelikuwa namjua sioni haja ya kukujibu mtu kama wewe. Basi njia ambayo inabaki mimi kuzungumza ni moja tu, ambayo natumai hautaipenda bwana Simon. Nakupa nafasi ya dhahabu kama ukifanikiwa kunipiga mimi hapa na kuacha, na sitakusumbua tena kwenye maisha yako. Ila kama ukishindwa, niamini mimi baada ya kuamka asubuhi utanijibu kila kitu ambacho unakijua. Maneno yale yalimaanisha kwamba Simon alikuwa na nafasi ya kujitetea, lakini hakwenda kwa sababu alihisi ni mtego, kwa maana Rosie alikuwa nyuma yake. Hivyo aligeuka kumwangalia mrembo huyo ambaye hakuwa na baya zaidi ya kunyoosha tu mikono yake juu kuonesha kwamba aliwachia ulingo wanaume hao waweze kutifuana kikubwa zaidi. Simon alijinyosha baada ya kukaa kinyonge kwa muda. Alimkimbilia Noeli akarusha ngome. Bwana yule aliruka sarakasi ya nyuma, kadunda chini na kujigeuza sarakasi ya mbele ambayo mguu wake ulitua kwenye bega la Simon. Akaona jigeuza ili kukwepa, alikutana na ngumi ya uso mpaka karudi nyuma. Alikuwa anajiandaa kwenda, ila alikuwa kama mtoto wa shule ya msingi ambaye alijaribu kupimana uwezo na mtu wa chuo kikuu, kwani wakati anajiandaa ili kujiweka sawa alihisi kitu kizito kwenye shingo yake. Alihitaji kubaki vile vile, lakini maumivu ya kichwa ambayo aliyapata kwa ile ngumi ambayo alihisi imetenganisha mifupa, alishuka chini na kupoteza fahamu. Huoni kama unaweza kumuua? Rosie aliongea kinyonge sana. Kuna siku ambayo utakutana na viumbe wa ajabu kama ambayo tunamtafuta huyo. Hautakuja kuwaonea huruma hawa watu, kwa sababu huenda itakuwa mara ya mwisho mmoja wetu kuishi, na kuna jambo utajifunza kwa namna ngumu. Aliongea kimtaka Rosie asafishe ile bastola ambayo alishika wakati huo. Yeye alimbeba Simon mgongoni ili kwenda kumpandisha kwenye gari ambayo alikuja nayo, na baada muda mfupi kupita aliondoka kule. Sauti ya mtu ambaye alikuwa anaongea kwenye runinga ndio iliyomuamsha Simon kutoka kwenye usingizi mzito. Aliyafungua macho yake baada ya sauti hizo kuzunguka kwenye kichwa chake kwa muda kidogo, mpaka alipokuwa amejihisi kwamba yuko sawa, na ndipo akawa anaangaza chumba ambacho alikuwepo, kwa sababu alishtuka kuona hayupo nyumbani kwake. Alipojaribu kukumbuka vizuri, aligundua kwamba alikuwa yupo kwenye mikono ya watu hao. Ilikuwa ni hatari kwake, kwa sababu angalau kama angelikuwa yupo kwenye mikono ya jeshi la polisi ingelikuwa na urahisi, ila kwa watu hao hata kufa angelikufa, na usingelijua kwamba aliwahi kupelekwa wapi. Kwenye taarifa ile ambayo ilikuwa inasikika kichwa kikiwa kinaendelea kumuuma, ilikuwa inaelezea mauaji ya watu 10 ndani ya jiji la Abuja ambao miili yao iliokotwa kwenye mto. Alijaribu kunyanyuka kwenda chumba ambacho kilikaa kama cha kuchomelea, na ndipo akagundua hakuwa amejikagua vizuri, kwa sababu alifungwa kwenye kiti kwa kutumia kamba ngumu za nylon. Hivyo kuhangaika alikuwa nazidi kujiumiza tu, na akaamua kutulia kusubiri wenyeji wake aweze kufika. Na dakika 5 baadaye alisikia hatua za mguu wa mtu ambaye alionekanika alikuwa mzito, kama sio kuwa na buti nzito kwenye mguu wake. Mlango ulifunguliwa, na ndipo akaingia yule bwana ambaye kwa mara ya mwisho alijaribu kupigana naye nyumbani kwake. Alimeza mate kwa shida, kwani bwana yule aliahidi kama kungekucha lazima angesema yote ambayo alikuwa anayajua, hata kama hakuwa tayari kwa ajili ya jambo hilo. Unasikia watu ambao wamekufa huko Nigeria, hao wamekufa kwa sababu ya rafiki yako. Hata mimi naweza kukiri kwamba watu hao kufa sio biashara yetu na wala haituhusu, lakini mwisho wa siku hili linaweza kufika hata huku kwetu kama wakijua yule bwana ni mzima wa afya na amerudi Tanzania. Ni swala la muda tu watajua kama hawajauona mwili wake ambao ni mfu. Halafu baada ya hapo unajua ni kipi kinaenda kutokea? Wewe ni mpelelezi bwana Simon. Unatambua hakuna nchi ambayo ipo tayari kuingia kwenye vita na magaidi. Hivyo ili kuweza kuokoleana muda nahitaji kujua Alan yuko wapi. Wewe unajua kama Alan amerudi Tanzania? Noeli kanyanyuka na kuishika remote ambayo alibonyeza kuelekea kwenye ile screen ukutani. Simon aliona video ikiwa inamuonyesha Alan akiwa anaingia ndani jijini Abuja, na baadaye kidogo akawa anaona picha bwana huyo akiwa maeneo ya posta, ikiwa imeambatana na video ya tukio zima lilivyokuwa. Huko hata yeye mwenyewe hakuwa ameona, kwa sababu yeye alimfikisha tu kwa mhusika ambaye alikuwa anashughulika na mambo hayo. Video ya kwanza ni wakati akiwa anaingia Abuja, lakini hii ya pili ni ya siku chache tu zilizopita kwa hapa Tanzania, zikiwa zinaonyesha akiwa yuko posta, na bila shaka hawa ni watu ambao walihusika kumpoteza ama alihitaji kutoweka kwenye nyuso za watu wengi. Nadhani naelewa sijakuwa kukubahatisha, naelewa wewe ndiye rafiki yake, na kama hatuwezi kumpata maana yake wewe ndiye mtu pekee ambaye unaweza kufanya hili likawezekana tukamtia mkononi. Hata kama ningelikuwa najua kuhusu hili, unategemea kwamba ningemuuza rafiki yangu kwako? Kila mtu waga anasema hivyo Simon, kwa sababu watu waga wanajihisi wana machaguo mengi kwenye maisha yao, lakini
unaweza usije kuwa na nafasi ya kuongea hayo tena baada ya mambo kuhama kutoka upande wako na kuingia upande mwingine. Hivyo jifikirie tena. Sio ile ambalo lilitokea. Noeli alienda kufunga mlango vizuri kisha akapunguza shati mwilini mwake akabaki kifua wazi. Alienda kufungua chuma kimoja hivi akakisogeza mahali ambapo Simon alikuwepo. Akakifungua na kushika kibomba cha chuma ambacho kiliwaka. Simon akatambua ilikuwa ni gesi ile. Ilikuwa ni kwa ajili yake. Akabaki anameza mate. Alihisi huenda mtu huyo alikuwa anatania kuweza kuishika gesi hiyo, lakini ilikuwa ni kwa ajili yake yeye. Ilisogeza mpaka kwenye mguu wake ambapo ilianza kumchoma vibaya sana. Akaanza kutoa kelele za maumivu makali. Wakati huo ule mlango ulikuwa unagongwa kwa nguvu kwa sababu hakutakiwa kabisa kutumia njia kama hizo kuweza kumhoji, ila mtu wa nje hakuwa na uwezo wa kuingia kwa sababu ulifungwa kwa ndani. Tafadhali nitakwambia ninachokijua, nitakwambia, aliongea Simon akiwa anahema. Noeli akawa ameizima gesi ile, akabaki akiwa anamsikiliza yule bwana kama angeenda kumweleza ukweli au angeendelea na ule ujinga wake wa kujifanya hawezi kuongea habari zile. Sipo kwenye wakati bora Simon. Kwa sasa hivi nina hasira kali sana ndani yangu. Kuna watu wamenikatili kwenye maisha yangu, hivyo nikikutana na watu kama wewe nahisi ni wale watu wananijia tena. Jambo ambalo linafanya mimi nakuwa natoka kwenye binadamu. Kwa hiyo wakati mwingine usinifanye niwe mkatili kwako kwa sababu nitakufanyia zaidi ya haya ambayo umeyaona hapa mbele yako. Ni kweli Alani baada ya kurudi alinitafuta na kuhitaji msaada kutoka kwangu. Msaada upi? Alisema tu nimsaidie kumtafutia watu ambao wanaweza kusaidia kwa yeye kupotea kwake. Hao watu wamewajulia wapi? Nimefanya kazi ya upelelezi kwa muda mrefu, unaniuliza swali gani hilo sasa? Nataka kujua hao watu ni akina nani. Unahisi ni rahisi namna hiyo kuweza kuwapata? Ugumu wake uko wapi? Siwajui. Umeniambia umefanya kazi kwa muda mrefu na unawajua, sasa unanieleza nini hapa tena? Mimi namjua mtu ambaye naye anawajua watu, ila sijui watu ambao wapo nyuma hili ni akina nani. Maana yake unamjua yule mtu ambaye alimpeleka kwenye ile banda la simu, si ndio? Kwani si anaonekana kwenye ile video? Alikuwa anatambua kama ile eneo lilikuwa na kamera, hivyo alijificha na hakuonekanika na ndio maana upo hapa. Namjua huyo mtu na anaweza kukusaidia kwenda kumpata, lakini na sharti moja. Haupo kwenye nafasi ya kuleta masharti hapa Simon. Mimi na wewe wote tunajua kwamba umeniteka kinyume cha sheria na ndio maana wenzako walikuwa nagonga ule mlango kwa sababu haukutakiwa kunitesa, hivyo umevunja sheria nyingine ambayo kiuhalisia inatakiwa kukufanya uwewe ufukuzwe kazi ambayo unaifanya kama nikienda kushtaki baada ya kutoka eneo hili. Ambalo na imani nitatoka, lakini sisi wote tunaelewa hizi kazi zetu zinaendaje, hivyo naweza kukubali kukusaidia na kusahau yote, lakini kuna jambo moja ambalo nahitaji likubaliwe hapa mbele ya kamera ya mahojiano. Unataka nini? Watanzania wengi tunapenda kuona Tanzania wenzetu wakiwa wanateseka. Yaani mimi nikiwa na shida au uwezo wangu ni mdogo, basi na kuona tamani kuwaona Watanzania wenzangu pia wakiwa chini, na kama wakifanikiwa najisikia vibaya kwa sababu za wivu na roho mbaya. Haujagusia bado, ila nina imani unatamani kuanza kufuatilia maisha yangu na kujua kama mpelelezi kama mimi imekuaje naishi maisha ya kifahari kama yale na miliki jumba kama lazima tu utaanza kuingiwa na wivu ama tamaa, hivyo haina haja ya kuzunguka sana. Natambua kwamba mtaanza kunichunguza pesa zangu nimetoa wapi na mnaweza kufungia kila kitu changu, ila hamtaki kufika huko. Sijaua mtu, sijavunja sheria, naishi maisha yangu, hivyo nitakusaidia kama tu utakubali hilo. Yaani mali zangu zisihusishwe kabisa kwenye hili. Noeli aliangalia kwenye upande wa kona moja ambako kulikuwa na kamera, maana hakuwa na namna. You have my word. Akamaanisha kwamba una neno langu. Alimwahidi. Basi nifungulie. Hayo sio makubaliano yetu. Anadhani umesema kwamba nataka kumfikia mhusika ambaye alionekana kwenye video au? Ndio. Hao watu wengine siwajui, bali namfahamu yeye tu pekee. Na kwa maana hiyo mimi kwa sasa hivi nahitaji nipelekwe nyumbani, kisha usiku wa leo nitakupeleka kuzungumza naye mwenyewe. Haiwezi kwa hivyo. Unataka kunifanyia mchezo ili utoweke, sio? Ndugu yangu, hii nchi mna watu kila sehemu. Ili nitoweke natakiwa kupitia uwanja wa ndege, bandalini ama mpaka wote wa Tanzania ambako kuna watu wenu huko. Hapa penyewe nikifika tu nyumbani mtakuwa na watu wenu ambao watakuwa wananifuatilia. Sasa nakimbilia wapi? Muda unahitaji kuwa na mwanamke mrembo ambaye anaweza kunisaulisha shida zote ambazo nimezipitia usiku wa leo ili akili yangu iwe sawa, kisha baada ya hapo nitakukutanisha na mtu wako na kazi yangu itakuwa imeishia hapo. Deal? Noela akamwangalia Simon kwa umakini akiwa anajiamini, ila moyoni alikuwa na hofu kubwa kwa sababu mtu ambaye alikuwa mbele yake hakuwa anaeleweka. Deal. Walipeana mikono wawili yao. Kuna watu wanakuja kukutoa hapa. Alifungua kitambaa usoni ili asiweze kujua alikuwa wapi nyakati hizo. Noela akatoka ile eneo, lakini Rosie alimfuata ili kuzungumza naye. Ulikuwa unafanya nini mle ndani Noela? Unajua kwa nini sikutaka uwepo kwenye kazi? Kwa sababu mimi ni mwanamke. Kwa sababu una moyo dhaifu sana Rosie.
Utakutana na watu ambao kwa kutumia huruma yako itakufanya uharibu kazi na muda mwingine kuyaingiza maisha ya wenzako kwenye hatari kubwa sana kwa sababu tu unahisi haufuati sheria. Yule ni raia ambaye hana hatia. Unahisi silijui hilo? Kama kweli unahitaji kufanya kazi na mimi na kuhakikishia kwamba unatakiwa kuanza kuzoea haya mambo mapema sana kwa sababu nipo tayari kutumia njia isiyo sahihi muda wote ule, hata kuua mtu ili kazi ikamilike, kwa sababu kuyalinda maisha ya mtu mmoja muda mwingine inaweza kusababisha hatari kwenye maisha ya watu 100. Na ipo siku utakuja kulikumbuka hili. Basi bwana, tuache hapo tuende pande za mambo upande. Nje kidogo ya mji ndipo alikuwa naishi yule bwana ambaye Noeli na Simon walikuwa wamempigia hesabu zao, kwa sababu Simon alitakiwa kuhakikisha wanampata huyo bwana ili yeye awe salama kutoka kwa hao watu, kwa ndio njia pekee ambayo ingesaidia wao kuweza kumpata Alan ambaye alipotelea kwenye mazingira ya kutatanisha. Walikuwa wamekaa kwa zaidi ya saa nzima wakiwa wanaangalia jinsi eneo hilo lilivyokuwa limejaza watu ambao walikuwa wanaenda kwa ajili ya kufurahia nyakati zao. Pombe kali ilikuwa sehemu ya kuwafanya watu hao kusahau uhalisia wa maisha yao bila kujua kama walikuwa wanajimaliza. Ilikuwa inaelekea saa 8 usiku, muda ambao watu karibia wote walikuwa wameisha ile sehemu, na ndipo bwana yule akaanza kufunga pale haraka, na baada ya kumaliza kufunga alifunga na kuanza kutembea huku akihakikisha kama hakuwa na mtu ambaye alikuwa anamfuata kwa nyakati zile. Baada ya kujiridhisha kwamba kulikuwa na usalama wa kutosha, aliondoka na kupotea vichochoroni. Noeli alikuwa makini kuzisoma hatua za bwana yule akiwa kwenye gari na Simoni, na baada ya kujiridhisha kwamba kila kitu kilikuwa sawa, alishuka na kuanza kumfuatia bwana yule kwa makini kwenye ile mitaa ambayo aliingia, kwa sababu alitakiwa kuondoka naye usiku huo, kazi yake ingeanzia kwake. Alikuwa ameachwa umbali mrefu kidogo, hivyo alikuwa anatembea kwa kasi zaidi, maana alikuwa ni mgeni kwenye hiyo mitaa, na kila hatua ambayo alikuwa anapiga alihakikisha kwamba mtu wake anazidi kuwa karibu. Yule bwana baada ya kutembea kwa muda kidogo alianza kuwa na mashaka. Aligeuka nyuma na kuangalia, ila alikutana na hewa, japo alihisi kama kuna mtu alikuwepo akapotea ghafla. Hali ile ilimfanya kuanza kutembea kwa kasi zaidi, ambapo baada ya kufika umbali alipishana na vijana kadhaa ambao walikuwa wanavuta bangi. Aliwapatia noti kadhaa na kuongea nao, jambo ambalo alilijua mwenyewe. Akanyosha upande wa nyuma ambako Noeli aliyaona hayo yote akiwa amejibanza sehemu anachungulia. Bwana yule baada ya kumalizana na maelezo yake alipotelea mbele, na Noeli baada ya kuanza kusogea kwa maeneo yale aliwaona wale vijana wakiwa wanamsogelea yeye kwa sababu walipewa kazi hiyo. Alitoa visu viwili kwa sababu alijua wangemchelewesha. Hakuuliza. Baada ya kufika pale walitaka kumweka chini ya ulinzi waweze kubeba kila ambacho alikuwa nacho. Aliyekuwa mbele alibaki akiwa ameshika shingo yake tu baada ya kukutanishwa na visu viwili. Wa nyuma bangi zilianza kumtoka, ila aliposogea alishindiliwa visu vile kifuani, kisha kapigwa ngumi nzito ambayo ilimpeleka mpaka kwenye ukuta. Wawili ambao walikuwa wamesalia baada ya kuona ile hali walianza kukimbia kwa hofu kuyaokoa maisha yao, baada ya kutambua walikuwa wanamvamia mtu ambaye hakupaswa kabisa kufanya hivyo kwake. Ujinga wa yule bwana ni kwamba aliamini vibaka wale wangefanikiwa kumzuia mtu ambaye alikuwa anamfuatilia, hivyo naye alijibanza mahali kuweza kuangalia kilichokuwa kinatokea. Kukaa kwake kulimpotezeshea muda mwingi sana. Katambua ule wakati alitakiwa kufika mbali, na kwa bahati mbaya zaidi mtu ambaye alikuwa anamfuata alionekanika kuwa muuaji, na sio tu mtu ambaye alikuwa anahitaji kumkaba na kubeba pesa zake kama ambavyo yeye alikuwa anafikiria mwanzo. Kuona hali ile ikamfanya kukurupuka na kuanza kukimbia, jambo lilimshtua Noeli. Akajua ni wapi mtu wake alikuwa amejihifadhi kwa nyakati zile. Walianza kukimbizana kwenye mitaa ile kimya kimya. Hakuna mtu alikuwa anatakiwa kujua ambaye alikuwa anaendelea. Bwana yule alikimbia kwa kasi kubwa kupita kiasi, lakini haikufanya kazi mbele ya mtu yule kwa kuwa alikuwa na kasi zaidi yake. Noeli alikuwa na dunda kwenye kuta za nyumba na kupita kwenye mapaa ya nyumba kwa kishindo kidogo, kwa namna alivyokuwa na kasi kubwa. Kwenye kona moja yule mwanaume akiwa anataka kukatiza alianguka chini baada ya mtesi wake kusimama mbele akitokea juu ya nyumba. Hakuwa na namna zaidi ya kuyaokoa maisha yake. Alishika kirono na kuvuta kitu, lakini Noeli hakumpatia nafasi hiyo. Aliruka na kumfikia. Mkono mmoja ulitua kwenye kifua cha bwana yule na mwingine ukatua karibu na kiuno chake. Akabaki akiwa anapiga makelele kwa sauti kubwa. Ilikuwa ni bastola ambayo ilianguka chini. Alijaribu kurusha ngumi kushambulia ili aweze kujitetea. Alipigwa kiganja cha shingo, akabaki akiwa na yumba tu. Mkono mmoja ulishindilia tena kwenye shingo, akajibamiza kwenye ukuta, kisha akabaki ametulia tu baada ya kuzimia. Mimi sio mzuri kujibembeleza mwanaume mwenzangu, kwa hiyo nitayafupisha haya mazungumzo kati yangu na. Akabaki ametulia tu baada ya kuzimia. Baadaye
Mimi sio mzuri kwenye kumbembeleza mwanamume mwenzangu, kwa hiyo nitafupisha mazungumzo kati yangu nawe. Noeli akiwa anauliza swali, yule bwana aliongea kama mtu ambaye alilewa kwenye pombe kali sana baada ya kuzinduka. Pesa zangu ziko wapi? Aliongea akiwa anasisimka kwa marengo. Hakuonekanika kama alikuwa anatambua ambayo yalikuwa yanaendelea kwa muda ule, hivyo ilazimu kupigwa kibao kikali sana ambacho kilimrudisha kwenye mstari wake wa kawaida. Arani yuko wapi? Arani ndo nani? Alirushiwa picha mezani, akabaki kwa anashangani kama alikuwa anahitaji maelezo ya jambo lile, ila Noeli aliweka bastola mezani. Mahali ambapo tupo kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kuja kukusaidia, kwa hiyo ni sisi wawili tu hapa, hivyo ni vizuri zaidi kama ukianza kujielezea. Mimi sina taarifa za mtu. Risasi moja ilipita karibu na sikio lake, akabaka anatembeka mpaka midomo yake. Una hakika hauna taarifa za mtu huyo? Wewe ni nani kwani? Hakunifahamu mimi, itakufanya ufe mapema zaidi. Sina shida na wewe, nina shida na huyo mtu. Mimi sijui ni wapi yupo, lakini ulikutana naye si ndio? Ndio. Na wewe ndiye ulimkabidhi kwa wale watu pale kwenye banda la simu si ndio? Ndio. Asa kama uwezi kujua ni wapi ambapo yeye yupo, nahitaji kujua mahali ambapo naweza kuwapata hawa watu ambao wapo naye. Hawa ni watu ambao unaweza kuwapata kama wao tu wakitaka, ila bila hivyo hakuna namna unaweza kuwapata. Wewe ndiye ulikutana na Alan na kumpeleka kwa hao watu. Sasa unasemaje uwezi kuwapata mpaka wakitaka wao? Kwa sababu sijawahi kukutana nao ana kwa ana zaidi ya kuwasiliana nao. Unataka kusemaje? Hawa watu nina imani hata mimi huaga wananifuatilia kwa ukaribu, na ndio maana waliniamini kwa mtu wa taarifa wao, na huenda mpaka leo wanajua kwamba mimi nimetekwa, hivyo hata kama ningetaka kukusaidia bado huwezi kuwapata kama ambavyo unafikiria wewe. Ulikutana nao wapi hawa watu? Walinifuata wenyewe. Walikufuata? Ndio. Kwa sababu ipi? Asijue sababu ya msingi ni ipi, lakini huenda ni kutokana na historia yangu na maisha ambayo nimeishi huko nyuma. Walifanya kuniamini. Maisha yapi hayo ambayo unazungumzia hapa? Nimewahi kuwa jambazi miaka ya huko nyuma. Niliwahi kufanya kazi nyingi sana kwa sababu ya pesa, na sikuwahi kujali kumuumiza nani na nani. Kikubwa nilikuwa nazingatia zaidi pesa zikiwa zinaingia kwenye mfuko wangu. Kwenye matukio hayo ambayo niliwahi kuyafanya, sikuwahi hata siku moja kumchoma mwenzangu japo kwa bahati mbaya, au kuharibu kazi hata pale ambapo nilazimika kwenda kwenye vyombo vya sheria, na ndio maana wakanitafuta mimi kwa sababu wanajua siwezi kutoa siri zao. Ile maelezo yalianza kumchanganya Noeli. Yaani mtu ambaye aliaminika kutunza siri aweze kumpatia siri kirahisi namna hiyo. Kuna kitu kama hakikuwa sawa kwake. Sasa mbona unanipa hizi siri kirahisi namna hii? Na nikakwambia nakupa siri. Kwa akili yako unahisi kwamba nitakupa maelezo zaidi hayo? Nilikuwa nakuelezea namna jinsi walivyonipata ili ujue kwamba kama unahitaji hizo taarifa kwangu sio sehemu sahihi kufanya hivyo. Mpaka Noeli alikuwa ametambua kwamba alikuwa amejidanganya kuamini angeyapata yale maelezo kirahisi. Kazi ilianza kuwa ngumu mbele yake, hali ambayo ilimfanya kuvua shati lake kwa sababu alionekana wangelikuwa na mazungumzo magumu zaidi ya kiutu uzima. Kwa sababu umechagua njia namna hii, haina taabu. Aliongea ukubwa na yule akiwa anamtemea mate usoni. Aliyafuta na kwenda kwenye sanduku dogo la chuma, akatoa kisu kikali ambacho kilikuwa na makali juu na chini. Kisha akatoa na pilipili kali sana ya kutosha na nyundo moja hivi ndogo. Alirudi kwenye kiti karibu na mahali ambapo alikuwa amemfunga yule bwana ambaye alianza kumeza mate kwa shida kidogo, huku mwili wake ukiwa bila nguo hata moja. Kile kisu kilizungushiwa kwenye kidole kimoja hivi cha mguu. Kile kidole kilibaki kikiwa sakafuni kama utani hivi yani. Mhusika akiwa anaendelea kushangaa siamini kama kidole chake kilikuwa kimeenda. Pilipili ikamwagwa lile eneo, kisha kile kisu kikazungushwa kwa nguvu tena mpaka kwenye paja lake ambapo kilitindua eneo dogo hivi. Kisha Noeli alizunguka nacho mpaka akakaa nyuma ya bwana yule. Kile kisu kiligotea shingoni. Matukio yote yalikuwa muda mfupi sana, wakati ambao maumivu yalikuwa yameanza kuingia vyema kwenye mwili wake. Bwana yule akaanza kupiga makelele. Alishtuka, kisu kikiwa kinamgusa shingoni kwake, tena kikiwa kinamkata kwa mbali hivi. Alikuwa analia kimya kimya kwa sababu kulia kwa sauti kulikuwa kunamfanya kuchezesha koromeo lake, na angeendelea kulichezesha alikuwa anajikata kwenye kile kisu mwenyewe. Alikuwa na hema kwa anatikisika kama mtu ambaye alikuwa amekosa makazi maalum kwa wakati ule. Uso wake ulikuwa unaloa jasho kwa wingi sana. Noeli alikitoa kile kisu na kurudi kuketi mbele ya yule bwana. Umeona mheshimiwa? Mimi ndiye aina ya watu hao sasa. Hayo yote ambayo yamefanyika hapa mimi sijaanza kukutesa bado ili unipatie taarifa ambazo nazihitaji, bali nilikuwa na kuonesha tu mfano wa mambo ambayo huaga nayafanya kwa watu wabishi kama wewe. Huo ni mfano tu ambao nilikuwa nataka uelewe. Hofu huaga inatengenezwaje
kwenye mazingira kama haya ili tuweze kumaliza jambo hili kwa haraka zaidi, lakini kama mtaona hili njia ni nzuri, mimi nipo tayari kwenda na wewe tu mpaka siku nyingine, kwa sababu nina muda wa kutosha tu, ila na wakati hautamani kufika huko na mimi. Kwa hiyo badala ya mimi kuendelea kukuelekeza nini maana ya hofu kwenye mazingira kama haya, kwa nini tusimalizane tu ili jambo mapema sana ili uokoe baadhi ya viungo vyako kwenye mwili wako. Alikuwa na meza mate huko akiwa anaukunja ule mguu ambao ulidhurika. Mimi sijui namna ya kuweza kuwapata watu. Kwa haya ambayo umenifanyia ningekupa taarifa zote. Aliongea akiwa analia. Hakuna namna ya kuweza kutoka salama lile eneo na alitambua hili. Hivyo alitakiwa kujitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha anatoka lile eneo akiwa hai. Naelewa kwamba haiwezi kuwa rahisi kuweza kuwapata namna hiyo. Nataka maelezo ya namna gani naweza kuwapata. Kuna namba ya simu ambayo nilipewa. Ulipewa na nani? Na moja ya watu ambao wanafanya hiyo kazi. Ndio maana umesema kwamba unahisi wanakufuatilia. Ndio. Ilikuwaje? Alimeza mate kisha kaanza kuelezea namna jinsi ilivyokuwa mpaka yakakutana na hao watu wakampatia hiyo kazi. Jina langu la kuzaliwa naitwa Lizaki Maganga. Ni mzaliwa mkoa wa Pwani huko ambako tulihama tukiwa wadogo mimi na wazazi wangu, kwa sababu nyumbani nilizaliwa mwenyewe. Huo ukawa ni mwanzo wa mimi kuishi mitaa ya Keko Temeke kwa mara ya kwanza. Maisha mitaa ile yalikuwa yananifunza kila kitu, namna maisha ya mtaani yalivyokuwa yapo tofauti kabisa na yale matarajio makubwa ambayo niliwahi kuwa nayo nyuma. Hivyo nilianza kuwa wa ajabu tangu nikiwa mdogo. Babangu hakuwa mtu mwenye maisha mazuri au kile kipato cha uhakika. Hivyo naye pia alikuwa ni mtu wa kuishi kwa kubahatisha zaidi, hadi ambayo ilipelekea kuingia kwenye ujambazi, kwa sababu ndio shughuli pekee ambayo ilionekanika inaweza kumuingizia kipato cha haraka kwa ajili ya familia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tangu utotoni sikuwa na jambo la maana la kujifunza kutoka babangu zaidi ya zile shughuli zake haramu ambazo alikuwa anazifanya. Nilikuwa nikiamini yale ndio yalikuwa ni maisha sahihi, mpaka siku ambayo nilishuhudia babangu akiuawa hadharani, ndipo niliingia rasmi kwenye ujambazi, na mimi ambao nilikuwa nikiutamani kwa sababu niliwahi kuwaona majambazi sugu wakiishi maisha mazuri bila kutumia nguvu kubwa sana ya ufanyaji wa kazi. Nisijue kwamba nilikuwa naingia kwenye maji marefu ambayo sikuwa na uwezo nayo. Baada ya babangu kuchomwa moto na wananchi wenye hasira kali, familia ilikosa mwelekeo kwa sababu hakukuwa na kazi ya kufanya mambo ya end, na ndipo nikamwona mama yangu anaingia kwenye kazi ambayo nilikuwa na ilani siku zote, na kuwaona wanawake ambao wanaingia huko kama hawakuwa timamu kwenye vichwa vyao. Mama yangu alianza kujiuza kwa shilingi 2,000 tu, muda mwingine wanaume walimvua nguo mpaka kwa shilingi 1,000. Ndugu yangu, haya mambo ni rahisi kuyasimulia, lakini yanatisha, na waga siombee mtoto yoyote ule kupitia kwenye wakati kama huu. Unakuta unatembea mtaani, unasikia kuna mwanaume anamfokea huko akiwa anafanyishwa mapenzi kwenye magari mabovu ndani ya mitaa michafu, halafu unaona mamako mzazi yuko uchi na hakuna kitu unaweza kufanya, kwa sababu ndicho kinachowafanya mle, na muda mwingine anatapeliwa pia. Yaani anafanyishwa hayo mapenzi na kuzalilishwa halafu alipwe. Ile hasira ilinifanya nikaingia rasmi kwenye kuiba, kwa sababu sikuona haja ya kuonea huruma wanadamu ambao hawakuwa na huruma na mamangu mzazi. Hivyo nikawa jambazi rasmi. Ile maisha ilianza na kidogo nikaanza kumbadilishia mamangu maisha yake, lakini huu ulimwengu ni mbaya sana. Kuna vitu vikiingia kwenye damu unakuwa ni kama mlevi, na mtu hawezi kabisa kuutoa tena ndani yake. Na ndio ambayo yaliendelea kwa mamangu mimi. Hata pesa ambazo nilikuwa naiba hakuona kama zinamfaa zaidi ya kwenda kule kujiuza, kwani alihisi zile pesa zake zilikuwa tamu zaidi, mpaka siku moja ambapo alikutwa akiwa ameuawa kwenye magari mabovu baada ya kubakwa. Ile hali ilinifanya nikalaumu sana ile mitaa, lakini hakukuwa na namna, kwa sababu ilionekana ni aina ya maisha ambayo tuliandikiwa kama familia kwamba wote tungelikuwa na mwisho mbaya. Baada ya mama kufa nikawa sina cha kupoteza, na ndipo nikaingia jumla sasa kwenye kazi ya ujambazi, mpaka usiku mmoja nilipomvamia bwana mmoja hivi maeneo ya Buguruni akiwa anatoka kwenye nyumba moja hivi ya wageni. Bwana yule alinifanya nikapigwa nusu ya kuuawa na wananchi, alafu akaja kuniokoa mwenyewe baada ya kupiga risasi watu wakatawanyika, na ndipo akaniokoa na kunipeleka hospitali, na baadaye akaja kupotea jumla. Lakini tangu pale nilihisi kwamba alikuwa ananifuatilia, na kile kipigo kilinipa somo kwamba kuna siku ningekuja kufa kijinga kama wazazi wangu. Hivyo nikaamua kuanzisha shughuli za kunipatia kipato angalau hata kidogo tu kwa siku, na ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kufungua kile kijiwe cha pombe kali. Nikiwa pale kuna muda wakati naanza nilikuwa siuzi siku nzima, ila kuna bwana mmoja hivi alikuwa anakuja usiku sana, kama sijauza ananunua pombe mpaka za 500 kisha anaondoka.
Nilikuwa namshangaa kwa sababu alikuwa ni mteja wangu mkubwa, lakini sikuwahi kabisa kumuona akiwa anakunywa hata siku moja. Zaidi ya kuzibeba na kuondoka nazo, mpaka siku moja alipokuwa amenivamia nyumbani kwangu. Na siku ile hakuja kama mwanzo, bali alikuwa amekuja na silaha. Ile ndio siku ambayo bwana yule aliniambia kwamba anahitaji kunibadilishia maisha yangu, lakini nilitakiwa kuendelea kuishi maisha yale yale ya kuuza pombe kali na kule Uswahilini. Kwa mara ya kwanza nilishangaa kwa sababu sio rahisi mtu kuja kukupa nafasi ya kazi kwenye hili jiji, tena ukiwa na maisha ya chini. Bwana yule alinihitaji mimi kuwa sehemu ya daraja kwake. Yaani mimi ningelikuwa namuunganisha na watu wake ambao angelikuwa anafanya nao kazi. Nilipigwa na butwaa, mimi ningemuunganisha vipi na watu na mambo hayo. Baada ya kuuliza ndipo akaniambia kwamba bwana yeye alikuwa anahusika na biashara ya kupotezesha watu, na kuna mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, ila kwa bahati mbaya alikosea masharti ya kazi yao, wakamuua, na kwa wakati ule hawakuwa na mtu mwingine wa kuweza kusimamia kwenye ile nafasi, hivyo waliona mimi nafaa. Kwa taarifa yake ni kwamba wakati ananitembelea pale mara kwa mara, alikuwa ananichunguza kiundani zaidi, na jinsi watu walivyokuwa wananiongelea, mpaka pale ambapo aliona nafaa ndipo akaamua kuja kuongea na mimi. Alinipa taarifa nyingi juu ya taasisi yao hiyo. Kwenye maisha yangu nilikuwa nimefanya mengi kwa ajili ya pesa, hivyo sikuona shida nyingine kuweza kufanya yale pia kwa ajili ya kupata pesa. Nilikubali kuwa daraja la kumuunganisha yeye na hawa wateja wake ambao siku ile tu alinipatia milioni 10 za Kitanzania kama asante ya kukubali kufanya naye kazi. Japo alinihitaji kuitunza siri hiyo mpaka siku naenda kabulini, na hivyo ndivyo nilivyoanza kufanya kazi na hawa watu. Historia ya bwana Maganga ilikuwa nzito. Alionekana kupitia mengi kwenye maisha yake kabla ya kufikia kwenye mikono ya Noeli, ila hakuwa na namna kwa sababu ni aina ya maisha ambayo dunia ilimchagulia. Umeeleza mengi na pole kwa wale ambayo yalikuta familia yako, lakini sijaona ukiwa unaelezea ni kivipi wewe ungelikuwa daraja la kuunganisha na hao watu wao ambao walikuwa wanahitaji kuwapotezesha. Ni kweli kwa sababu haukuuliza hilo. Huyu mtu ana watu kila sehemu ya muhimu, hivyo hao watu ndio ambao walitumika kuweza kuwapatia taarifa wateja wao ambao walikuwa wanaonyesha nia ya kuweza kupotea kwenye macho ya wengi, na ndio ambao wakawa na waelekeza kwangu. Na watu wakifika kwangu mara nyingi, akiwa ni mgeni siwezi kumsikiliza mpaka awe na mtu ambaye mimi ninamfahamu, na ndipo naweza kumsikiliza kwa ajili ya usalama zaidi. Na ndio maana hata huyo ambaye unamuita Alan, bila mimi kuwahi kufahamiana na Simon, nisingelisikiliza, na nina imani hata taarifa zangu pia umezipata kwa Simon. Hiyo kazi ambayo unaifanya ni kubwa na inaonekanika inakulipa pesa nyingi sana. Hasa kwa nini una ofisi ya maana wala hauishi maisha mazuri zaidi ya kuendelea kuishi kule Uswahilini ambako wanaishi watu wa maisha ya hali ya chini sana ya kawaida, ambao wanaamini pombe kali ni sehemu ya faraja kwao, bila kugundua ndio ambayo inaendelea kuwadidimiza kwenye umaskini mkubwa. Kwa sababu ni maisha yenye amani. Watu ambao duniani wanafanya mambo makubwa ya hatari ambayo ni ya siri, huaga hawapendi kufanya mambo ambayo yanaweza kuwafanya wakaanza kuonekana kirahisi ama kutambulika kirahisi kwa namna yote ile. Yale maisha kwa kazi yangu ni salama kwa sababu hakuna polisi ambaye anaweza kuwa na hofu na mimi. Hakuna mamlaka ambazo zinaweza kupoteza muda kuanza kunifuatilia mimi, labda mpaka mhusika huyo awe na taarifa zangu kama wewe hapa. Serikali inapenda kuona watu wake wakiwa kwenye umaskini mkubwa sana kwa sababu ni rahisi kwa watumwa na kuwaendesha, lakini watu wakiwa na maisha mazuri na ambayo yana ufahari, shida huaga inaanzia hapo, kwani mamlaka zinaanza kutupia jicho la pili. Kwa hiyo pale huaga naonekana kama na mimi pia ni mtu ambaye sina mwelekeo wa maisha na hakuna la maana ambalo nalifanya. Ili naweza kuhakikishia kwamba nimeshiriki kuwapotezesha watu zaidi ya 100 ambao wengine walikuwa wanatafuta mamlaka. Wengine walikuwa ni watu ambao hawakupenda utambulisho wao uwepo duniani, wengine sababu za mapenzi, wengine kufilisika, wengine madeni. Dunia ina mengi sana ya kujifunza, lakini ukijifunga sehemu moja hauwezi kabisa ukaelewa. Na huyu Alan ndiye ambaye alikuwa ni mteja wangu wa 100. Kwa hisia zako unahisi Alan atakuwa amepelekwa wapi? Asa hilo ni jambo ambalo mimi na kukuambia nitakuwa na kudanganya, kwa sababu hata bosi wangu sijawahi kabisa kumuona tena tangu ile siku ambayo mimi na yeye tulikubaliana kuingia kwenye hii kazi. Mimi huaga ni kama dalali tu au daraja la watu wake kuweza kumfikia. Kwa hiyo kazi yangu kubwa huaga ni kuwachukua wahusika ambao wanakuwa wanahitaji kupotea na kuwafikisha mahali kwa ajili ya mawasiliano, kisha naondoka. Wao ndio ambao wanakuja kumaliza panapobakia. Kwenye ile simu ndipo mahali ambapo huaga unapatumia kwa ajili ya mawasiliano. Hapana. Ile ndio sehemu ambapo ilipoonekana na Arani. Ni kweli. Asa mbona unaikata? Sijaikataa ile sehemu, bali hakuna sehemu moja ambayo ni maalum kwa ajili ya kazi ile. Japo kwa sasa ile sehemu ndio ambayo ilipendekezwa kutumika zaidi kwa sababu waliniambia ni rahisi zaidi kwa wao kuweza kuwachukua watu wao.
Unataka kuniambia hawa watu watakuwa wanaishi au wana ofisi posta? Kwenye hilo sijui. Huaga inakuaje wakiwa wanakupa maelekezo? Mara nyingi nikipeleka mteja huaga wanaelekeza kwenye siku nyingine niende sehemu fulani ndiko ambako utumie simu ya kule. Hivyo huaga inakuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi hawajanipa hiyo taarifa, ikiwa na maana ya kwamba hata kama akija mtu mwingine itatumika simu ile ile. Kuna kazi moja ambayo unapaswa kuifanya ya mwisho. Noeli alisimama akiwa anazunguka kwa sababu ni kama alikuwa amepata wazo kichwani kwake. Nahitaji baada ya hapo niache na maisha yangu. Mimi sina shida na wewe bwana Maganga, bali nina shida na hao ambao wapo nyuma yako wewe. Na kusikiliza. Unatakiwa nikutanisha na hao watu. Sijakuelewa. Nahitaji na mimi niwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanahitaji kupotea ili niweze kukutana nao. Unafanya kazi gani kwenye maisha yako? Mimi ni mpelelezi. Wewe lazima watakuua. Kwa sababu zipi? Hiyo kamadi ambayo unataka kuicheza siwezi kukushauri. Wana watu kila sehemu na kila kona ya nchi. Unahisi hawana sura za watu ambao ni wapelelezi wa taifa hili? Na kwa namna unavyofanya kazi ni kama mtu ambaye unapenda kuwa na jina. Kwa hiyo kama unataka kufanya hivyo kweli, basi unatakiwa kumtumia mtu mwingine ambaye hafahamiki. Labda kama unamwekea ni kifaa ndani yake sawa, ila vinginevyo itakuwa ni kazi bure. Utakufa na mimi mwenyewe hapa watakuja kuniua. Kama tukitumia mwingine anaweza kuifanya hii kazi, ndio inawezekana, ile sio kwa sasa. Nina uhitaji na hili jambo haraka sana. Utaharibu kila kitu, kwa sababu wakiniona kwenye hii hali watajua tu kwamba nilitekwa, hivyo wataanza kunifuatilia. Kwa hiyo unatakiwa kuniacha nikaendelee na kazi yangu ili wasije wakashtuka, na kama ungelikuwa unajua usingeniumiza, kwani itaongeza mashaka na hata mtu ambaye ataenda huko anaweza kupotea mazima. Hivyo ni mchezo hatari ambao unaenda kuchezwa hapa. Nitakuamini vipi? Kwamba unahisi mimi nitaenda kuambia nimeuza siri zao kwako? Wewe ni mtu ambaye ni muelewa. Hili haliwezi kufanyika ukiwa umenifunga, na leo usiku natakiwa kuendelea na biashara, kwa sababu kama nikifunga wataanza kushtuka. Mambo yanatakiwa kuendelea kama mwanzo, na nikiwa sawa nitakupatia taarifa kwamba ni muda gani mwafaka wa kuweza kuifanya kazi hiyo. Hizo taarifa utakuwa unanipatia kwa namna gani? Utakuwa unakuja pale kama mteja wa kawaida tu, ila hakikisha unavaa kitu cha kuziba sura yako na uwe unabadilika ili usije kabisa kutambulika. Kama ukifanikisha hii kazi nitakulinda na nitakutoa kwenye jambo hili, kwa sababu hawa watu wataenda kukamatwa siku sio nyingi. Au siahidi kunipa ulinzi, kwa sababu wote tunajua namna mwisho wa haya huaga yanakuwa. Kama unawakana ulinzi, kwa nini umekubali kuifanya hii kazi? Hata mara moja kwenye maisha yangu natamani kufanya jambo ambalo na hii siri naweza kuwa na msaada mkubwa, kwa sababu mpaka mtu nyeti kama wewe mnafumfuatilia huyo mtu, huenda kuna mambo mazito ambayo yanaendelea kwa ajili ya usalama wa taifa letu. Kwa mara hii acha na mimi niwe ni mwananchi ambaye ni msaada kwa taifa langu, japo mara moja tu kwenye maisha yangu. Noeli alitabasamu kwa sababu kazi yake ilionekanika kwenda sawa kama ambavyo alikuwa ameipanga. Nitakupata Alani. Nitakupata tu. Aliongea mwenyewe kwa msisitizo, akiwa na tabasamu kwa furaha. Msikilizaji, kabla hatujaenda siku nyingine na kuona Noeli anachukua hatua gani na anapeleka ripoti gani kwa bosi wake, basi tukutane katika sehemu ya 7. Nitakujuza kwa urefu sana jambo hilo, kwa sababu ilikuwa ni siku iliyofuata mapema tu alienda makao makuu ili kuweza kuongea jambo fulani na bosi wake. Ilikuwaje na aliongea kitu gani? Katika sehemu ya 7 nitakuwa na majibu. Mimi director Owen, mtunzi ni Fabian Babu. Mambo yanazidi kunoga msikilizaji. Noeli alikuwa anataka kwenda huko alikoenda Alani, lakini akaambiwa ukienda huko mtu wangu naenda kufa mapema sana. Hebu tupanye mpango mwingine. Mpango utakuwa ni upi na itakuwaje? Usikose kuwa nami katika sehemu ya 7 kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, au unaweza kuipata sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ukapata wasaa mzuri kabisa wa kuipata simulizi yetu ambayo tunaenda nayo mpaka hapo katika sehemu ya 12, ndipo tutakuwa tunafika mwisho wa simulizi yetu. Mimi director Weni, mpaka wakati ujao sehemu ya 7. Bye bye.